Ameze Yona na Yona akawa ndani ya tumbo ya samaki yule muda wa siku tatu mchana na usiku. Ruka nami tena hapo tu mlango wa tatu kuanzia mstari ile ni wa sita hadi ile ni wa kumi. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo ya gunia na kuketi katika majivu, naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, wanadamu asionje kitu wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji sarelewa nani, bali wafunikwe nguo za magunia mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilia Mungu kwa nguvu na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Ni nani ajuae kwamba Mungu atageuka na kwaidi na kuiacha asira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Baba ni asante kwa ajili ya subu jamali, ni asama jishi kwa ajili ya neno tulaye. Tumesoma jishi kupita kitabu cha Yoroai. Jishi mtumishi wako uliyetoa majishi kama chombo. Nami na majishi ya subu njema majishi, nimesema majishi katika madhabahu haya. Majishi kipusa nikalete majishi neno lako. Majishi ni ongela kwa kwamba ukanitumia kama chombo. Majishi ni nanena na anga nikisema kwamba na yakafunguke. Nasema kwamba kila maroho ama kila maneno yametamuka na yako kwenye anga, ninayaondoa katika jina la mwana kondoo. Bwana sema ni asante kwa ushindi wako, ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Bwana uaminifu wako, na sema ni asante. Tazama jinsi watoto wako jinsi wako mbele zako asubuhi na leo. Bwana jinsi ukadhibitisha neno lako. Na nimeomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja akaseme amen. Amen. Kila mmoja akaseme amen. Amen. Hapa tunapata mtumishi wa Mungu aitwaye Yona. Vile tumejua ya kwamba Yona alikuwa mtumishi wa Mungu, na neno la Bwana lilimjia kumwambia ya kwamba nenda kule Ninawi ukapeleke habari ya kwamba baada ya siku 40 Ninawi inaenda kuangamizwa. Naye Yona, kwa kuwa alikuwa Yona, akaamua kwenda katika ile mji inayoitwa Ninawi. Alibadilisha mwendo akaenda Tarshishi. Lakini alipokuwa njiani akienda, lakini naye Mungu pia tayari alikuwa amejiandaa kama Mungu. Naye Yona pia alikuwa amepanga yake, naye Mungu pia amepanga yake. Kwa hivyo Yona alipokuwa katika harakati ya kwenda, naye Mungu kumbe tayari amekwisha kuanda samaki. Kwa hivyo wakapiga kura, wakiona ile merekebo aliyokuwa nayo inaenda kuzama. Kwa hivyo wakalilia Bwana, lakini hakuna kilichofanyika. Ndiposa wakaenda wakatoa Yona na wakapiga kura, lakini kura iliangukia Yona. Baada ya kura kumwangukia, wale watu walilia Bwana na wakamwogopa Bwana Mungu.
kabisa na wakamwogopa mno. Kwa hivyo baada ya haya yote walikuwa wameamua sasa ni kutupa ni kuchukua Yona na kutupa kwenye baharini. Na Mungu pia amekwisha kuandaa samaki, nyangumi amewekwa mahali pale. Kwa hiyo vile Yona alimeshwa naye akakata na ile samaki siku tatu usiku na mchana. Haleluya. Yaani hakuna chochote kile akizi. Yaani najaribu kutafakari. Samaki iko ndani ya bahari. Na Yona ako ndani ya nini? Ako ndani ya samaki. Kwa hivyo Yona ako ndani ya vitu vingapi? Kila kiungo unaposikia kinanena, kinatoa sauti, ujue ya kwamba iko na maana yake. Na nadhani Solomoni aliweza kupewa hiyo hekima. Alikuwa anaweza kuelewa kila lugha ya ndege ama ng'ombe, chochote kile katakatulia atakuwa na ufahamu. Haleluya. Kwa hivyo hata asubuhi tunapoamka unasikia ndege wanalia, kuna kitu wanafanya kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo akasema kwamba na kila kiumbe kisije kikakule na asikunywe maji. Haleluya. Hata watoto wanyao na wakavalishwe mavazi ya gunia, ili mji wa Ninawi likafanywe nini? Likasamehewe, kwa kuwa ni nchi yote na dhambi. Kwa hivyo baada ya haya yote wakafunga na wakukunywa chochote na wakamua lile liwalo. Tunajua ya kwamba tumetenda dhambi, na vile tumetenda dhambi tunalilia Bwana ili aweze kutusamehe. Haleluya. Kama hakungekuwa na dhambi, sidhani kama kungekuwa na dhambi, sidhani kama msamaha ungekuwa. Na kama kungekuwa na msamaha, kutubu lingekuwa. Mwanadamu anatenda dhambi, na baada ya dhambi kuna kitu unaweza fesa kwa unaweza fanya. Wengine wanasemanga planet fail, plan B inafanya nini? Hey, plan B inaweza akoa. Na je plan B kifail? Plan B itafail ukiwa kwa mwanadamu, lakini plan B haiwezi kafail ukiwa kwa Mungu. Haleluya. Hey, ikawa inaweza kosa, manake kwa wazo lako la mwanadamu ulikuwa unapanga hivi, lakini haijafaulu. Lakini plan B utasema kwamba kwa Mungu atakupa ufahamu. Unajua ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa kuwa hawakutubu. Lakini Ninawi ilisamehewa, manake walifanya nini? Waliamua kutubu na wakafunga na wakaomba. Kwa hivyo Bwana alipoona vile walivyojinyenyekesha na wakamlilia Bwana Mwenyezi, aliona na akawaondolea Yona. Haleluya. Lakini Yona alipopeleka ile ujumbe, alikaa mahali akatoka katika hiyo mji. Yeye amekwisha kufanya nini? Kupeleka bari. Na baada ya kupeleka bari yake, alienda akatengeneza hema kabla ya mji kidogo. Alikuwa anataka kuona vile mji itakavyokuwa hapo nyuma, hapo mbele. Haleluya. Vile mji itakapokuwa. Bwana amemwambia peleka, nitafanya hivi baada ya siku 40. Naye akapeleka ujumbe. Lakini yeye kwa mawazo yake alikuwa anangoja aone vile Ninawi itafanywa nini? Itakapongamizwa. Na aliamini hiyo. Lakini Bwana kwa yeye ni mwingi, alisamea mji wa Ninawi na wakasamewa dhambi zao. Nimesema ya kwamba Mungu amejua dhambi lipo. Na niposa akaleta msamaha na akaleta kutubu. Manake mwanadamu anapozaliwa anazaliwa kwa damu. Na anapokuwa atafanywa muzi. Atafanywa muzi. Sana sana ninajaribu kuangalia maisha mwanadamu. Huwa watu wengi wanageukanga wakiwa na miaka 20 ama 25 mpaka 30. Lakini mtu wakati atakapopita miaka 30 akiwa na zile tabia zile zile alizozaliwa nazo, alizoiga akiwa katika dunia, ninaamini ya kwamba Mungu aliumba mtu akiwa mkamilifu. Lakini mwanadamu anapoanza kuumbwa katika tumbo la mama, kuna yale dhambi yanaingia. Kwa hivyo utapata kwamba wakati unakuwa yale dhambi yanazidi kukua. Haleluya. Mpaka utaona ya kwamba mtoto ameanza tabia ambapo si za kawaida. Lakini itafika mahali atakaposema kwamba sasa ni wakati wa kutubu. Kwa hivyo wakati
unaona ya kwamba njia yangu haipendezi Mungu, utasema ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kutubu. Na ukipata kijana amepita miaka 30 kabla hajatubu, huwa inakuwa vigumu na inakuwa nadra kwa mtu huyo kutubu na kukua katika njia za Mungu. Na wakati atakaporudi ikawa kuna kitu kabisa kitakuwa kimemfinya kabisa, diposa hapo atasema kwamba sasa wacha nikarudi Mungu. Lakini mtu anapokuwa kijana anasema kwamba huwa ninafurahia sana youth, ninapoona youth wanapiga kwenye kesha. Hawa ni watu ambao kuna vijana. Nilipokuwa katika hiyo umri, nadhani mimi singekuwa ungeweza kuniona kanisani. Taniona disco matanga ninajiuliza kuje, weekend itafika saa ngapi ili niende nikaende nikaende dance. Hallelujah. Nikaende dance niende nikacheze. Hallelujah. Manake mimi ni kijana. Lakini Mungu aliponiona kwa neema zake aliniokoa. Lakini nafurahia ninapoona, huwa nikiona mali hapa siku ya kesha tuko mali hapa, huwa inanipeleka nyuma. Ninakumbuka je, miaka zilizopita nilikuwa ninakuwa wapi siku ya Friday kama leo ama Saturday. Hallelujah. Kwa hivyo kitu jaribu kutafakari, jaribu tazame, je leo uko hapa, je jana ulikuwa wapi? Manake hiyo ndio mira yeye inafaa kujifunze nayo. Hallelujah. Vile unaona mwanadamu anaenda anajiangalia kwa kioo na akitoka anasahau vile alivyo. Lakini maisha uliyoishi itakusaidia kuongoza maisha yako kesho. Hallelujah. Kwa hivyo ninapokuwa mali hapa kwenye kesha, huwa inanirudisha miaka zingine kama 15 huko nyuma. Ninakumbuka nilikuwa nako wapi wakati sikuwa nimeoa. Lakini ninapoona wanaitwa wako mali hapa na wanatumikia Mungu na wanaabudu mali hapa na wanatoka na wanaenda wanalala, inagharimu mkono wa Mungu. Haleluya. Kuacha njia zao kama mavijana na wanakuja kutumikia Mungu ni kitu kigumu, inagharimu mkono wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alijua ya kwamba hawa watu nitaangamiza hii mji wa Ninawi kama watakapokosa kutubu nao. Lakini mfalme alitangaza akasema kwamba wacha basi tukakuwe na muda wa kutumikia Mungu siku tatu mtu asili kitu. Haleluya. Wakatumikia Mungu, wakamlilia Bwana, Bwana akasikia kilio chao. Kwa kuwa walikosa, Mungu akasamehe. Ni mara ngapi tunakosea kama wanadamu? Lakini kuna kitu na kisaa. Ni toba. Ukiangalia Yohana kwenye kitabu cha Luka mtakatifu, mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5, 6 na 7 na 8. Haleluya. Na huyu alitabiriwa na mtumishi Isaya. Kuna sauti ya mtu inayolia wapi? Nyikani. Na sauti kamjia akiwa kule jangwani. Na akaanza kuhubiri habari njema. Na akasema kwamba tubuni dhambi. Na akasema kwamba na kila mmoja akati njia yake mbaya. Manake wakati itafika ambapo kila mlima na vilima vitatandazwa. Na mahali kuna bonde patainuliwa. Na mahali palipobomoka patatengenezwa na patakuwa pamenyoroka. Haleluya. Yaani tayari shoka litakuwa limewekwa kwenye mashina. Na shoka likiwekwa kwenye mti, unajua ya kwamba imewekwa ili shughulikie nini? Mti. Haleluya. Kwa hivyo kila moja wakati unapoona ya kwamba hapa nimekosea, mimi nakwambia Mungu hakuna dhambi hawezi akasamehe mwanadamu. Kwenye kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 akasema kwamba njoni tukaseme sana, hata kama dhambi zenu nyekundu kama bendera, nitaziosha ziwe meupe kama theluji. Hakuna dhambi, hata kama ulikuwa unachinja watoto wadogo, nilikuwa ninaona yule anaitwa mshindi. Nilikuwa ninaona ushuda wake. Alikuwa anasema anashika mtu mdogo mwenye ananyonya na anashungurusha. Anashungurusha. Alisema alikuwa mwizi ambapo anaweza ingia mali ya polisi wako. Na kweli wanashikwa mpaka siku yake ilifika mali wasema kesho wanaenda kunyongwa. Wanaenda kunyongwa.
Lakini yeye kuna kitu, kuna roho anasema kwamba itamjaza. Na hiyo roho ikikuja atapenya katikati ya mapolisi na aende. Lakini alikuwa alipokuwa mali pale walikuwa watu 10. Walipokuwa watu 10 watatu ndio walikubali, akasema na wale watakayekubali kunishika mkono mtaponyoka. Lakini wale wengine 7 hawakusikia. Watatu walipomshika mkono hivi aliondoka nao moja kwa moja na akaenda. Na yeye ni kijana peke yake katika nyumba yao. Na walikuwa vijana kubwa wasichana 9 na yeye kijana mmoja. Na kwa kuwa alipendwa zaidi, hiyo ndio ilimletea shida. Akakuja kwa baadaye kazi kaishia baba. Sasa yeye akaingia kwa hizo vikundi. Akaingia katika kuiba. Kwa hivyo hakuna dhambi Mungu aweza kusamehe mtu. Alikuwa anasema atika mtoto mwenyakuni. Mtoto mwenye ananyonya na anasugurusha na anapiga kwa ukuta. Nilipoona huyu mtu akitoa shuga ili nivunilia mambo mengi sana. Nikajua ya kwamba kumbe mwanadamu ndio anapoona mwanadamu anatenda dhambi anaona ni kitu kigumu sana. Haleluya. Yaani anaona hii ni jambo sio la kawaida. Na ni kweli sio jambo la kawaida. Lakini Mungu anapokuangalia atamua wakati utakapoamua kungeukia atakusamehe. Lakini mwanadamu anapoona unatenda dhambi hatawezi akakukaribia na hawezi akakusalimia. Hiyo ndio najua kwamba ilifanya Yona akakosa kwenda katika nchi mji wa Ninawi. Maana alijua ni mji imefanya nini? Imefanya dhambi. Kwa hiyo akakataa. Lakini Mungu alikuwa anataka kumwambia kwamba ni mimi Mungu ninayeokoa. Kwa hiyo Yona moja kwa moja akaenda wakasamehe. Lakini Yona hakukuwa anataka wafanywe nini? Wasamehewe. Na mwanadamu naye pia anapotenda dhambi anasahau ya kwamba kuna Mungu mbinguni anayesamea watu dhambi zao. Kwa hivyo Yona baada hiyo akaenda akakaa kando aone vile mji unakamizwa. Lakini mpango yake kufaulu. Unapoona mwenzako anatenda dhambi, ombea huyo mtu. Haleluya. Ombea huyo mtu. Manake atatoka na akitoka anaweza enda uone vile alifanya jana. Kumbe alienda akatubu na akaenda akalilia Mungu na Mungu akamfanya nini? Akamsamea. Tunapoona Paulo alikuwa anangamiza Wakristo. Lakini sidhani kama kuna mtu ameandika Biblia kufikia yule Sauli. Sauli anaandika alikuwa anaitwa Sauli, lakini kwa kuwa baada ya kutana na Mungu akaitwa Paulo. Alikuwa anangamiza Wakristo, yani alikuwa anapumua, alikuwa anapumua kuua. Mpaka yani tuseme ndugu haya amekuwa mbaya anangamiza Wakristo. Ninatumwa na tunatumwa na Pastor Victor Pende. Amekwisha kutubu ndugu wangu. Lakini tunasema hapana. Huyo ndugu ni mbaya. Haleluya. Lazima huyu mtu alikuwa tayari. Yaani mpaka Mungu amekwambia nendeni. Anasema hapana. Huyo mtu anapumua kuua. Lakini Mungu ashafanya nini? Amemfinya. Haleluya. Mungu akiamua kufinya atakufinya. Vile unaona watu wanaweza vile wale watu wengine wanafinya ile. Unafinywa mpaka utoshii mkono. Haleluya. Mungu akisema pitia hapa unapitia. Akisema ni hapa unaingia. Manake amekufanya nini? Amekufinya. Ukiona mwanaume analia nashika na kwamba amechapwa. Na hata mwanaume mwenzake akipiga ngumi aweza kalia. Lakini amepigwa ile ngumi ya kiroho. Haleluya. Yaani ngumi ya kiroho. Utaona mwanaume magoti chini na analia unashikwa ni mtu mzima ama ni mtoto. Haleluya. Lakini kuna ngumi amepewa ya kiroho ambapo inabidi anyenyekee. Haleluya. Lakini hata mama aweza kukushika na kuchapa. Na hata mama atakuchapa tu na unaenda kienda huko kienda kwa wenzako unasema amenichapa na sasa sijasikia uchungu. Haleluya. Unajifanya lakini yenyewe hiyo kiboko imeingia. Haleluya. Lakini ndipo unaenda unajua kwamba je, hiyo dhambi ile nimefanya mama amenichapa sitarudia. Haleluya. Kwa hiyo Paulo akachapwa na akajua kwamba kweli Mungu ni Mungu. Wachina yake Mungu na akatubu dhambi. Siku tatu akiwa kipofu na akaombewa. Baadaye akakuja akafunguliwa macho. Na akatii. Na akawacha yale yote alichokuwa anafanya kibaya. Haleluya. Kwa mkono wa Mungu. Kwa hivyo hata kama umetenda dhambi gani, Mungu
hakuna uwezo na mamlaka ya kukusamea. Ni wewe mwenyewe ukiri dhambi na ukajiachilia mbele zake na atakusamea dhambi. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba ishara hiyo, nataka tukaangalia Agano Jipya tuone, je, ishara ilikuwa inamaanisha nini? Kitabu ni cha Mathayo mtakatifu mlango 12. Nataka tukaone ishara. Tujue ishara ni gani? Mstari wa 38, mlango 12 cha Mathayo mtakatifu, mstari ile ya 38. Mathayo mtakatifu mlango 12, mstari ile ya 38. Utasoma hadi 42. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akisema, "Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako." Akajibu akawaambia, "Kisasi kibaya cha zina chatafuta ishara, wala hakitapewa ila ishara ya nabii Yona." Haleluya. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la sama la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Haleluya. Hapo ni waandishi na Mafarisayo wakaenda wanataka kuona ishara kwa nani? Kwa Yesu. Na si kana kwamba ni ishara walikuwa wanataka kuona, manake najua ya tayari walishaona na tayari kuna yale mengine walisikia, lakini bado wanasema kwamba tunataka ishara kufanya nini? Kutoka kwako. Na Yesu pia hata wajibu vile wanavyotaka, manake amejua kufanya nini, wanataka nini kutoka kwake. Haleluya. Mwanadamu unapoenda kwake kutafuta kitu, chunga sana usije ukajibu kabla hujajua maana yake ni nini iswali. Haleluya. Unaimba vizuri. Unahubiri mzuri. Unavaa mzuri. Kabla haujajibu, tafakari. Pasavita, tafakari. Unaposikia mtu anakwambia uko smart, tafakari. Kwani kila siku kwa ni smart? Ndugu wangu. Kwa hiyo huyu mtu amependezwa na nguo, hajapendezwa na wewe. Haleluya. Ni mavazi amependezwa nayo, sio wewe. Uko smart. Kuna kitu ameona. Kwa hiyo kabla hujajibu, tafakari huyu mtu utamjibu nini? Manake kuna swali anakuuliza. Ni vizuri ujiandae kama muumini, kama Mkristo, ujue utamjibu nini. Vile tunaona kwamba waandishi na Mafarisayo hawa ni watu waliokuwa wasomi, lakini hii waliona kwamba sio ya kawaida. Wamejua kwamba hakuna uwezo na hakuna mamlaka, lakini hawataki kubali ya kwamba huyu mtu hakuna mamlaka kutoka mbinguni. Haleluya. Wanaona ya kwamba ni mtu maskini. Eti huyu ndio mfano wa Yahudi. Haleluya. Wanaona ya kwamba njia zake, anaona ya kwamba ni mtu wa kawaida, lakini yale matendo anachofanya wanaona ni tofauti. Waandishi na Mafarisayo. Lakini Yesu naye akawarudisha kwenye maandiko, akasema kwamba kisasi kibaya kinatafuta ishara, lakini akitapewa. Sika na kwamba waandishi walikuwa tu huko, hata sasa hivi hiyo roho lipo na haliko hapa. Kama wewe uko hapa, aliko Kitengela town, liko hapa wapi? Hapa CDBC mali ulipo. Na hiyo ishara kama uko kazini, iko hapo tu kazini, hapo mali ulipo. Uwezi kuwa kazini na iko kwa nyumba, hapana. Na ukiwa kwa nyumba, hapo hapo tu kwa nyumba, uko na mke na watoto, hapo hapo
ndipo wapo. Haleluya. Utaulizwa kitu na kama utakosa kuelewa taingia kwa box. Haleluya. Unaelekea kwa nyuma na usikie vile utauliza swali. Uone hii ni mfuko hii ndio inatengwa. Haleluya. Hii mfuko yangu ndio inafanya nini? Kuna kitu inatajika kutoka kwa mfuko. Kwa hivyo anaangalia vizuri sana vile utaingia kwake. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akambea kwamba kisasi kibaya cha zina. Mnatafuta ishara lakini hamtapewa. Lakini ishara ni ishara ya Yona nabii. Haleluya. Vile alipochukua siku tatu akiwa ndani ya samaki, hivyo ndivyo vile pia mwana wa Adamu anaenda kukua katika moyo wa nchi siku tatu usiku na mchana. Yona alikuwa na hiyo habari yake ilikuwa inaenda kuokoa mji wa Ninawi. Na Yesu anakuwa ndani kwa kwenye moyo wa nchi siku tatu ili kuokoa mimi na unayenisikiza. Na kama utakosa kusikia hiyo sauti, mtu akae ndani ya samaki siku tatu na kuja akwambie ndugu, Mungu anasema hivi na ukose kufanya. Tafakari ndani ya samaki na ndani ya maji siku tatu na kuje ahubiri injili na ukose kusikiza. Kabla haujasema kwamba hiyo, kama hujadharau kitu, sikiza za kwanza. Kabla haujadharau kitu, tega masikio usikie ni nini kinacholetwa ama ni nini kinachonenwa. Na kabla uje uko na uwezo wa kusifu kitu, tega masikio ujue kwamba ni nini utasifu. Kuna kusifu na kuna kudharau, ni vitu viwili. Kwa hivyo teka masikio. Kwa hivyo Yona alihubiri injili na watu wakatubu na wakakombolewa. Na Yesu mwana wa Adamu anakuwa ndani kwenye moyo wa nchi siku tatu ili anikomboe mimi na wewe. Unadhani ukikosa je ni nini itafanyika kwako? Mtu aende msalabani moja kwa moja na apige msumari mijeledi na kavikwe taji la miiba, ni nini kingine unangojea? Watu wamekufa kwa sababu ya wanadamu wenzao. Fulani anayependa anajitia kitanzi, fulani amefanya hivi anajitia kitanzi, fulani amenikosea, unaenda unaua na baadaye unajiua. Lakini Yesu alikuwa anakufa dhambi ya ulimwengu, na Yona alikuwa ndani ya samaki kwa sababu dhambi ya Ninawi. Sika na kwamba yeye amekosea, lakini dhambi ya Ninawi inafanya kwenda ndani ya samaki siku tatu. Haleluya. Na Mungu pia, sika na kwamba ulimwengu ni hivi vitu unaona, hapana. Sio hii, sio hii unachoona na macho na mapenzi. Sio wanyama. Na sika na kwamba hata Ninawi wanyama walifanya dhambi. Hapana. Wanyama hawakufanya dhambi. Ni wanadamu ndio walichofanya nini? Walichofanya dhambi. Kwa hiyo Yesu hakukufa kwa sababu ya ng'ombe ama mbuzi. Lakini alikufa kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Na wakati utakapomwa kutubu, atakusamea. Haleluya. Na hiyo ni ishara. Lakini Mafarisayo hawangekuwa na uwezo wa kuelewa, manake walikuwa na roho ya ugumu. Walitafuta ishara lakini hawangeweza kupata. Diposa Yesu akasema kwamba uwezi ukapatia umbwa chakula ya mtoto. Haleluya. Uwezi ukapatia umbwa chakula ya mtoto. Kuna yale maneno Mungu hawezi akapatia wale wenye hawajaokoka. Haleluya. Alijua Yona ni mtumishi wake. Kwa hivyo akaweka neno lake kinywani mwake ili aende apeleke nini? Ujumbe, manake wale watu walikuwa wameokoka. Kuna kile Mungu anapatia watoto wake. Na hata wale Yesu taona ya kwamba wanakula na wanakunywa, lakini kuna vitu ambapo wafanye nini? Hawapendi. Haleluya. Hata mtumwa. Umeona kule ni mtumwa.
Kuna vitu hizo ukapea. Haleluya. Kuna vitu hizo ukapea. Lakini kuna zile vitu utapea. Lakini mtoto wangu kuna vitu ukikufa ni zake. Na hata kama uko hai ni zake, manake wewe utaondoka. Umwachie, hizo ni mali zake. Haleluya. Kwa Yesu, Yesu akasema mnatafuta ishara lakini hamtapewa. Ila tu ni ishara ya Yona nabii. Vile alipokuwa siku tatu ndani ya samaki, hivyo ndivyo mwana wa Adamu pia anaenda kukua katika moyo wa nchi siku tatu. Na ilikuwa maana yake ili waweze kutubu dhambi, ili waweze kusamehewa. Maandiko yanaelea kwenye mstari wa 41 kusema kwamba watu ni Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Haleluya. Kuna mkuu kuliko nani? Kuliko Yona. Yesu anasema kwamba bado anawajibu akambea kwamba watu wa Ninawi watasimama siku ya nini? Siku ya hukumu. Manake wao walitubu kwa mahubiri ya nani? Ya Yona. Walitubu kupitia mahubiri ya Yona. Kwa hivyo Yesu anajaribu kuwaleta ili waweze kuelewa. Wakuelewa aelewe. Lakini yule wasio kuelewa asielewe. Manake ni kama haina faida kwake. Watasimama siku ya hukumu watu wa Ninawi. Manake walifanya nini? Walitubu. Lakini Sodoma na Gomora kama alikutubu baadaye alikufa. Manake walikataa kutubu dhambi zao. Hivyo ndivyo vile pia nasi pia tunapaswa kutubu dhambi zetu. Manake ninaamini ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza wa kumi, Yohana wa kwanza mlango wa kumi, anayesema ya kwamba hana dhambi ni mwongo, na anafanya Mungu kuwa mwongo, na neno la Mungu limo ndani yake. Haleluya. Hakuna mwanadamu ana dhambi. Hakuna mwanadamu ana dhambi. Inatupasa tunatubu dhambi zetu usiku na mchana. Kama waumini unakuja kumwombea kanisa na unatubu dhambi la kanisa. Kama kikundi cha sifa na kuabudu unakuja unatubu dhambi ya kikundi cha sifa na kuabudu. Unatubu dhambi ya washirika. Manake ninaamini ya kwamba hapa sidhani kama watu wote Mungu akikuja sasa hivi wataenda mbinguni. Sijajua. Lakini Mungu kuna hiyo jibu. Ni kama unaweza niambia uende sokoni na ukose nguo ya mtumba. Ama ni kama unaenda garaji na upate magari zote ni mpya. Kile ninachojua kwamba inalingana vile unavyoenda katika mashauri yako. Kile ninajua kwamba kuna dhambi na kuna kutubu. Lakini ni vibaya unapoenda kutenda dhambi mwenyewe ya kwamba Mungu atanisamehe. Unaenda kutenda dhambi, leo umetenda dhambi, kesho umetenda dhambi, unasema kwa Mungu atanifanya nini? Atanisamehe. Haleluya. Kuna yale dhambi kupitia kwa macho utaona na ingie kwa akili. Utafanya nini baada ya hapo? Kuna kadri leo utaona kitu ama unene kinyume, italingana vile utakavyoamua. Kwa hivyo tumepewa njia mbili, utubu ama ukose kutubu. Na wakati utakapotubu, ninaamini ya kwamba utasamehewa na utaona ufalme nini wa mbinguni. Na wakati utakapokosa, kuna ziwa la moto. Haleluya. Njia mbili, kuna ziwa la nini? La moto. Hiyo ni special ile Mungu ameweka kando. Haleluya. Kama hawa waandishi na Mafarisayo walikosa kutubu,
na hata sisi hapa tukikosa kutubu, ninaamini ya kwamba tuko na shida. Na kama taifa la Kenya, wakati tutakapokosa kutubu dhambi zingine, ninaamini ya kwamba kuna mali Kenya itaingia. Haleluya. Kuna mali Kenya itaingia. Mstari ni ile wa 42. Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Solomoni. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Solomoni. Haleluya. Kwa Biblia yote sidhani kama kuna mtu aliyekuwa na hekima kuliko Solomoni. Lakini Malkia bila sema kwamba alitoka wapi? Mwisho wa huko kuzini. Kukuja tu kusikia. Yaani amesikia jamaa ameitisha upanga. Mtoto anataka kugawa mipanga. Haleluya. Lakini ni hekima. Si kana kwamba ni kuchinja. Lakini ni nini? Ni hekima. Ameitisha upanga. Hekima. Huyu amejua ya kwamba hapo, unajua kila mtu alikuwa ameshika mdomo. Na anajua kuna wale walishafunga macho tayari. Kasema hatujawahi ona mtu anachinja mtoto mbele ya watu. Kila moja macho yake. Najua mama wengine walianza nduru. Lakini kumbe yeye ako zaidi ya mawazo wanachofanya nini? Wanachowaza. Yeye alitisho panga. Anataka kujua kweli mtoto ni nani. Mtu anapotubu anajua Mungu wake ni nani na anatumikia nani. Ikawa hauko karibu na Pastor Victor, hauko karibu na Pastor Hani, hauko karibu na mshirika yoyote, umetoka Kitengela umeenda kajia dunani, nasema hapa hakuna mshirika naye nifanya nini ananiona. Ndugu, nakwambia kuna watu wawili wako nawe. Mungu wako hapa na shetani yako wapi? Hako hapa. Bwana kuangalia. Utakosa mwanadamu kawaida, unapata kwamba anaangalia mbele na anaangalia nyuma, upande upande na mbele. Lakini anasahau kuangalia wapi? Juu. Mwanadamu chochote kile unachokifanya, tazama juu. Wacha kuangalia kando. Kama wewe ni kufanya, wewe fanya vile unavyofanya. Manake kuna jibu la kila jambo. Haleluya. Kuna jibu la kila jambo unachokifanya. Lakini unapoona Pastor Collins yuko, Pastor Hadi, Pastor Victor yuko, mshirika fulani hawako karibu na, wacha nifanye hivi. Mpenda, ninakwambia tubu dhambi. Tubu dhambi. Maana najua kitu kizuri hawezi kufanywa kwa giza. Na kitu kibaya hawezi kufanywa kwa nuru. Haliwezekani. Hiyo haliwezekani. Paka siku yenye Yesu atakaporudi. Haleluya. Kitu kizuri inatoka kwa mwangaza. Ndipo Yesu akasema kwamba kizazi kibaya, mnatafuta ishara lakini hamtapewa. Uwezi ukaenda kwa mti wa mchungwa na unataka maembe. Haliwezekani. Haleluya. Haliwezekani. Ukitaka mchungwa utaenda na inatambulika na mti wake. Ukitaka mchungwa inatambulika tu na mti wake. Matawi itakuonyesha maembe ni ile na hii ni mchungwa. Haleluya. Ukitaka ndizi utaona tu vile hiyo mimea iko, itakuonyesha. Haleluya. Liza mwenzako na wewe ni mti gani? Haleluya. Liza mwenzako, wewe ni mti gani? Wewe ni mti wa pilipili hapa. Nazaona mwingine ni mti wa pilipili. Unaweza ona kweli lakini wa pilipili. Kwa hivyo appearance yako pia inaweza fanya ujulikane wewe ni nani. Kuna inakuwa kuna maswali zako itafanya watu wana wewe ni mtu aina gani. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akamalizia akasema ya kwamba hapa kuna mtu mkubwa kuliko Solomoni. Pale Yesu hapo mwanzo alisema kwamba kuna mtu mkubwa kuliko Yona. Na akapia akasema kwamba kuna mtu mkubwa kuliko Solomoni. Yaani ng'ombe yale yalikuwa yanale. Yaani Solomoni amelinganishwa mpaka na nyasi. Haleluya. Yaani vitu vimevalishwa, nyasi vimevalishwa.
lakini Solomoni alivalishwa zaidi. Hallelujah. Kama ni mali alikuwa nayo, kama ni wake, miangapi? Miangapi? Mpango wakando miangapi? Yata yile kwa nanti kari. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye angeweza kufananisha na Solomoni, kwa kuwa alikuwa na hekima. Hakuomba chochote, alikuomba mali, lakini aliomba hekima. Na Mungu akampea, na zaidi ya hekima, nyuma ya hekima akapewa mali. Haleluya. Kwa hivyo ninapomaliza, hebu tuangalie kitabu cha Luka mlango wa 3 tunapomalizia, ili tuone Yona aliambia watu wafanye nini. Nitaanzia mstari wa 2. Luka mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 2. Wakati wa kuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu likamjia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya: sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima vitatandazwa, palipobomoka patakuwa pamenyoka, palipoparusha patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatishe: enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi na kuimba hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumnyulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina na miti, basi kila mti isiyozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuliza, tufanye nini basi? Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watosa ushuru nao wakaja kubatizwa. Wakamuliza, mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoshe kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Haleluya. Yoni wa amesema tayari shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina na mti. Tayari Mungu alishawekwa juu msalabani, na hakuna kitu kingine tena. Kama ni kutubu, tubu. Mti lisilozaa linafanywa nini? Linakatwa. Na mahali kutakuwa na mlima itakuwa yametandazwa, mahali kuna bonde litainuliwa, na hakuna mahali mwanadamu atakimbia. Hakuna mahali mwanadamu atakimbia. Utasema ukimbie baharini, itakuwa imefanywa nini? Imeinuliwa. Wacha nikimbie chini ya mlima, itakuwa imetandazwa. Ndugu yangu, kuna mvua ya mawe inayokuja kwenye kitabu cha Ufunuo ya Yohana. Kwa hivyo wakati ni huu, ni kutubu dhambi. Ujui nini kitakachotoka masaa yanayokuja mbele. Manake baada ya kifo hakuna kitu kingine, ni hukumu inayokuja. Lakini wakati huu ndio unaweza fanya kitu. Angalia, je, umezaa matunda gani? Na kama umezaa kibaya kikali, jaribu tengeneze njia. Zaa matunda ambapo mtu anaweza kukula. Yohana anaambia
hata mapolisi msichukue zaidi na msistaki mtu kwa uongo na mtosheke na msalabeni lakini hawawezi hata siku ya leo hawawezi haleluya hawawezi hii lakini anataka ile ya bwere akushike akustaki ili afanye nini apate yake utoe 200 akwaje kwenda tayari amejua kwamba uga imefanya nini limeingia ninaamini kwamba kila mmoja amejijua kila mmoja amejijua maali umetenda mazuri maali umetenda mabaya na umejua mapenzi ya Mungu ni nini kwako na umejua mapenzi ya shetani kwako ni nini lakini mwiti tayari iko na shoka kushughulikia mti kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu wakati atakapokuja sisi kama wanadamu tutakuwa wapi toba toba ubatizo inayoondoa dhambi haleluya haleluya toba toba kila mmoja amejua njia yake siku ya sabato utakuja tu kawaida na wengine kanisani na ubiri na utoke lakini chunguza njia zako kama je zinapendeza mbele za Mungu ama azipendezi na kama azipendezi uko na uwezo na uko na mamlaka ya kutubu dhambi sio kesho ni leo utubu dhambi ili mwana kodamu akusabie haki haleluya ukue ukuhani wa kifalme kupitia neema aliyofanya msalabani nimesema kwamba tayari shoka limekwisha kuweka kwenye mashina na kwenye mti kushughulikia hiyo kazi kwa hivyo tutubu dhambi ili tukaone uzima wa milele hiyo ndio ombi ili ukose yote lakini upate ufalme wa mbinguni hiyo ndio habari njema habari njema ni tubu dhambi Mungu amekupenda anakufuata mahali ulipo anakufuata neema zake zinakufuata siku na mchana ili akukomboe. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Yesu alikuja kufanya hapa duniani. Hakuna kingine. Kutafuta tu uweze kutubu na. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Amekupenda. Uwe umeenda mbali kiasi gani kimatendo. Kuna toba. Kuna toba. Kuna toba. Ningependa tuinuke mbinguni petu. Ninapomaliza na maombi. Baba tena mfalme nasema ni asante kwa ajili yako. Nasema ni asante kwa uwezo na mamlaka. Majeshi pia majeshi mtumishi wako Yona. Majeshi habari na kuhubiri kwake. Majeshi watu wanena majulai. Wanaweza kusimama. Na haukuangamiza kwa majulai. Yona majeshi mtumishi wako alipeleka ujumbe na wakati na wakatubu dhambi zao. Yesu Kristo majeshi lai ukakabisha na ukambia wanafunzi wake wake pamoja tunaye. Na waandishi pamoja na mafarisayo. Kambia kwamba unatafuta ishara lakini hamtapewa. Ila tu ishara ya Yona nabii ndio itakachofika kwenu. Alikuwa siku tatu majeshi kwa ndani ya samaki. Na hivyo ndio mimi pia mwana wa Adamu pia anaelekea majeshi naye kwenye muno wa nchi siku tatu. Na umesema kwamba kuna yule aliye mkuu kuliko Yona. Majeshi naamini ya kwamba hata siku hii mabishi uko pamoja nasi. Uko pamoja nasi mali hapa. Majeshi hata malekia wa Israeli pia alitoka majeshi kule kuzini kukuja Israeli na kona hekima yenye Sulemani alikuwa nayo. Majeshi na hekima ilitoka kwako, alikutoka kwa wanadamu. Na akasema kuna yule mkubwa mali hapa kuliko Sulemani. Bwana tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi siku ni male. Bwana tunatubu dhambi zetu majeshi kama wanadamu. Majeshi kama washirika wa CDC tunatubu dhambi. Majeshi kama utumishi wa jeshi kama hudumu madhabahu. Majeshi tusamehe dhambi zetu. Yale tumefanya kama tumejua hata ambaye tumefanya kama tutajua. Ukatusamehe dhambi. Majeshi tasema na asante Bwana. Kila mshu majeshi kama jeshi amefanya dhambi wapi? Majeshi tunatubu dhambi zake siku ni male. Majeshi kama majeshi waamini wote wako chini ya jua ninatubu dhambi ya kila mmoja. Bwana ukatusema majeshi kama watoto wako. Umesema kwa majeshi wana majeshi wa nuru, majeshi wanaifahamu. Lakini wana wa giza, majeshi ni werevu kuliko wana wa nuru.
Majeshi katupe ufahamu tukaweze kula majira na nyakati. Majeshi imekuja kwa bila. Ukatufunulie zaidi kama watoto wako. Majeshi ukatufunga macho tukoza tukaweze kuona mbali zaidi. Majeshi najua kwa majeshi ulikuja duniani uko kaishi nasi. Majeshi ulielewa majeshi dhaifu ya mwili naye. Majeshi kuanza kutazama na kunena na kutembea. Majeshi kwa mabazi zetu bila. Tunakiri dhambi ya asubuhi njema leo. Tusame dhambi kama viongozi majeshi haya. Kwa kanisa la CDC. Kama viongozi majeshi wa kanisa yote kwa jumla. Bwana tunatubu dhambi. Ukatusame dhambi haya. Kama taifa la Kenya, majeshi haya, viongozi wetu tunatubu dhambi zao. Majeshi kila dhambi wamefanya kama wajua, hata leo wamefanya kama wajajua. Majeshi tunatubu dhambi. Mapolisi wote wanajeshi. Majeshi wananchi kwa jumla. Majeshi tunatubu dhambi zao. Majeshi magavana pamoja na maseneta, majeshi wajumbe wote. Majeshi haya, majeshi tunatubu dhambi zao. Majeshi wananchi kwa jumla, tunatubu dhambi zao. Majeshi matusamehe. Majeshi pia majeshi mungu walina ili weza kutubu. Na siku ya hukumu, majeshi watasimama. Majeshi kizazi hiki, majeshi tuko mbele zako Mungu. Asubuhi njema leo. Tusamehe kila dhambi. Yale tumefanya kama tumejua. Hata yale tumefanya kama tujajua. Kwa kwa majeshi haya. Uko mkubwa majeshi haya kuliko Yona. Uko mkubwa kuliko Solomoni. Majeshi na ufahamu yako sio kama yetu. Na njia zako sio kama zetu. Majeshi kwenye kitabu cha Mishale. Yanuka mtakatifu haya. Umenena na majeshi kupitia sauti ya mtumishi wa kuluka. Majeshi kupitia majeshi haya. Yohana majeshi mbatizaji. Alisema kwamba na kila mmoja akawati njia zake mbaya. Manake majeshi tafika wakati ambapo mlima majeshi na vilima vitatandazwa. Majeshi malipo ndipo kwa mwaka tena yatatandazwa. Majeshi malipo kule majiko na bonde kitainuliwa. Majeshi wanadamu tutakimbia wapi? Sisi kama majeshi wanadamu tutakimbia wapi? Majeshi tunakiri damu ya walevi wote, washirati, wasinzi, majeshi wa uaji, majeshi la kwani, majeshi wa anona shida wenzao kwa uongo. Majeshi mapolisi wote wanachukua majeshi isiyo ya haki. Majeshi tunatubu dhambi. Tusamehe dhambi. Na ukatuoshe na damu lako takatifu. Majeshi haya tunanena toba siku nyuma leo. Majeshi tunanena toba. Ileta wokovu. Majeshi tusamehe dhambi zetu. Asubuhi njema leo. Majeshi tunasema na asante kwa ajili yako. Nasema na asante kwa uaminifu wako. Na tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na aliye na pumzi napige Bwana makofi mazuri. Aliye na pumzi napige Bwana makofi. Kikundi cha sifa na kuabudu. Mnapopanda kwenye madhabahu, tunapoenda kuanza ibada ya pili, ningependa ukakaribishe mwenzako. Tunapoenda kuanza ibada ya pili, salimia tu jirani, ukamkaribishe katika kalo la Mungu. Asubuhi njema leo. Haleluya. Haleluya, ni asubuhi njema, Kristo ni Bwana. Ningependa kuomba kila mtu ambaye yuko nyuma tu tukapate kusonga mbele.
you. We give you glory. We give you praise. You are awesome and you are mighty. Blessed be your holy name. Thank you for the hearing of your word. We pray for the presence of the Father, the Son, and the Holy Ghost to be evident in this place. We pray that in today's healing pool, there is going to be great healing, great deliverance upon the people. That each and every person that is in this place, Lord, they will walk out shouting shouts of joy because of the miracles that, Lord, you're going to do upon their lives in the name of the Lord. We give you praise, we give you glory. You are awesome and you're mighty. Everybody, just open your mouth and worship the Lord in His presence in the name of the Lord. Just open your mouth and worship the Lord in His presence. He is worthy of all praise. He is worthy of all worship. He is worthy of all the honor. He is worthy of all the glory. He is our mighty Father. He is Jehovah Jireh. He is Jehovah El Shaddai. He is Jehovah Rapha. He is Jehovah El Chimo. He is our God. Just worship the Lord in a moment. Everybody, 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 just worship the Lord in a moment in the name of the Lord. Father, we worship and we give you glory. We give you praise. You are worthy. Jehovah, you are mighty. Bless and be led. Somebody worship the Lord in the house, in the name of the Lord. Father, we worship, we give you glory. We give you praise, you holy. You are awesome and you're mighty, Jehovah. Blessed be your name. So take your name, Lord Almighty. We give you the praise, we give you the glory. Wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba, wakati wa kunyamaza si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuomba. Mwambie Bwana kuandaa, isiwe tu ibada ya traditional, isiwe tu ibada ya kawaida, lakini ikawa ni ibada ya kitofauti katika maisha yako. Ongea na Bwana, umwambie kile ambacho unataka kufanyia. Ongea na Bwana. In the presence of the Lord, inua mikono yako mbele za Bwana. Takatifu wa mbingu, mchana wa siku leo tunaitisha uwepo wako, nguvu zako na uwezo wako Bwana, ukapate kutembea katika kanisa hili, ya kwamba katika madhabahu haya Bwana inaenda kukupendeza kutenda miujiza mikubwa. Naomba ya kwamba Bwana, siku ya leo itakuwa ni kumbukumbu katika maisha ya wengi. Wacha ili mpuu ya leo ikawe ni ili mpuu ambayo inaenda kulete uponyaji hata katika ndoa, uponyaji hata katika mili, uponyaji katika biashara, uponyaji katika maisha ya watu wako. Na uweza mkubwa Bwana ukapate kutembea. Tunaomba malaika wako kama vile alivyokuwa anashuka na kutibua yale maji, tunaomba kwa malaika wako wanaenda kushuka na kutibua haya maji, ikawe ni ibada ya kipekee, ikawe ni ibada ya kipekee ambayo inaenda kuhusisha mbingu yote. Tunakaribisha uwepo wa mbingu yote mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sebuski, sema amen. Sebuski, sema amen. Hallelujah. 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 Tunaomba watoto wote wa Sunday school wakuja hapa mbele tuwaombee ili waende Sunday school. Watoto wote wa Sunday school wakuja hapa mbele ili tuwaombee ili waende Sunday school. Watoto wote wa Sunday school, tafadhali mwalimu wa Sunday school, watoto wote wa Sunday school waje hapa mbele ili tuwaombee waende katika Sunday school. Jioni nyote. Weka mikono yako juu mtoto. Weka mikono yako juu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili ya watoto hawa. Maandiko yanasema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Na hawa Bwana tunawaachilia hili waje kwako. Maana wewe tu ndio uko na msaada kwa maisha yao. Wewe ndio kimbilio, wewe ndio ngome na wewe ndio Mungu mkuu. Naomba watoto hawa Bwana wanapofundishwa wakakue wakiwa Bwana na kumkuta wewe katika jina la Yesu Kristo. Wakakue wakiwa na hekima na maarifa kutoka mbinguni.
na uwezo wa kibingu katamalaki katika maisha yao. Naomba Bwana ukapate kuwatawala na walimu wao wote Bwana ukawabariki. Ara jinsi walimu wao wamejitolea kwa ajili ya kuwafundisha na kusimama. Inaomba hivyo hivyo Bwana ukawabariki na hekima kuu na uwezo wa kibingu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja sema amen. Anakuambia apostle na mam, ile kazi mmefanya hapa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ukiangalia hivi, ukiambiwa utafuta maskini hapa uweze kumpata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiambiwa utafuta, ukiambiwa uchukue maskini hapa uweze kupata. Hallelujah. Yaani mumeng'ara, mumependeza, mnakaa vizuri, yaani hii ni kanisa kabisa tu ya mamilionea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kwa kuangalia na macho tu mnaonekana mko sawa kweli kweli. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ambao umekuwa na kilio, hata wewe ambao umekuwa na kilio cha moyo, na kuhakikishia unapoendelea kuwa hapa hapa kwa hii kanisa, unaenda kupokea hiyo upako ya mamilionea katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wananijua kutoka siku za kwanza ambazo tulianza, niliwaambia hauwezi ukaongozwa na mchungaji ambaye ni milionea na ukose kuwa milionea. Maana kutoka kwa madhabahu ndio huwa tunapokea upako. Kama madhabahu haya yanasimama na mtu mwenye kona mamilioni, mtu ambaye ni milionea, mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye ni wa kimataifa, hata sisi lazima tuwe wa kimataifa. Hallelujah. Mimi nikija CDD sikuwa nimeshaenda ngambo siku hata moja, lakini kutoka nikuja CDD huwa naenda ngambo tu saa zile nataka. Nikija CDD sikuwa na gari, lakini nilipokuja CDD sasa niko na magari, hata sio gari. Nikija CDD sikuwa na kitu. Uliza kina Deno ananijua. Hallelujah. Sikuwa na kitu. Hallelujah. Lakini kutoka nikuja hapa CDD. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusomee mstari mmoja tu alafu tumalize ndio tulete apostle. Sitaenda huko mwisho. Nitasoma tu mstari wa kwanza peke yake. Sita huko mbele sitaenda. Nipatie John chapter 5. Sitaenda huko mbele. Hapo mwanzo tu peke yake. Nitasoma hiyo mwanzo tu. Huko mbele hapana, huko mbele ni kwa apostle. Hapo mwanzo tu John 5 mstari wa kwanza. Huko mstari wa pili wa tatu mstari wa kwanza tu peke yake. Wa kwanza tu peke yake. Sikiza. John chapter 5 mstari wa kwanza. 5 Baada ya hayo palikuwa siku kuu. Tosha baba. Tosha. Tena. Baada ya hayo. Baje kidogo hapo. Sawa. Sawa. Sikiza. Baada ya hayo, palikuwa na siku kuu. Tosha. Rudia tena. Baada ya hayo, palikuwa na siku kuu. Tosha. Hallelujah tena. Baada ya hayo, palikuwa na siku kuu. Hallelujah. Yaani ningetaka nikuambie mchana wa leo, maandiko inasema baada ya hayo, palikuwa na siku kuu. Nimekuja kutangaza kwako leo ya kwamba baada ya hiyo machozi umepitia, kunaenda kuwa na siku kuu katika jina la Yesu. Baada ya hiyo mateso umepitia katika maisha, siku ya leo kunaenda kuwa na siku kuu. Baada ya hili mpuu ya leo, kunaenda kuwa na siku kuu katika maisha yako. Ninatangaza hakuna kilio tena, hakuna mateso tena. Saa hii panaweza kuwa hakuna siku kuu, lakini usijali, baada ya ndiyo siku kuu inaenda kushuka katika maisha yako. Kama unaamini weka mikono miwili juu, sema ndio. Sema ndio. Tutakuja kuhubiri. Nataka uweke mikono juu tunapomlete apostle wetu ili akuje aendelee kutoka pale katika jina la Yesu Kristo. Nataka uweke mikono yako juu tunapompokea apostle and bishop Cosmas Neti. Wapi makofi jamani. Yesu makofi kila mtu sikile Yesu makofi. Hallelujah. Kuna kitu kimela kueleza. Siku kuu sio siku
kuwe unyo kafikiria ya Christmas. Nisiku, it is a great day. So today is a great day. Nasema leo nisiku. Siuseme leo nisiku kuu. Najua nisiku kuu kwa nini. Leo tukutana ingamu. Mwezi wa? Yesu alikuwa na mitume wangapi? Mwaka uko na miezi ngapi? Kabila za Israeli walikuwa kabila ngapi? 12. Yule mwanamke alitokwa na damu kwa miaka ngapi? Yule mtoto aliyekufa, aliyefufuliwa na Yesu, alikuwa miaka ngapi? Kwa hiyo leo natangaza ni siku ya kufufuliwa. Natangaza leo. Ukikanyaga na ukiingiza miguu yako kwa haya maji, your life will never be the same again. Oh, sema my life will never be the same again. Sema my life will never be the same again. Sema maisha yangu haitakuwa vile tena. Maana leo ni siku kuu kwangu. Sio mungu ni mwanadamu nene kwako. Ah, sakamana. Uko shakama. Bas, tafuta mali wa kukaa. Sitaumia sana. Unaanzia mali kwa bili, teremke tukuje hapo. Alafu tuingie panga, ambia mwanza kutuingia panga. Lakini kabla tujaingia kuanga ni lazima tumtolee Mungu na tuweze kumwabudu Bwana katika matoleo. Sema amina. Hello. Tengeneza hiyo mic. Bado jakuja kwake. Iko offside kidogo. Iko offside. Praise the Lord. Kimela is one of the pillars of this ministry. Is our secretary. Yeye ndiye kamoja. Secretary General. Praise the Lord. Wakati wakano kulikuwa na Secretary General. Kimela is our Secretary General. Ya ndiye wanaangalia mambo. Ya kule vile tunaangalia. Praise the Lord. Kama kuna fungu la 10 niwe mkono upewe basi. Kama kuna fungu la 10. Be ready to worship God with your substance. Praise the Lord. Hello. Ukimwabudu Mungu na matoleo yako, when you support God's work, God will support you. Praise the Lord. Hello. Hello. Wale wako na fungu la 10 na wale wamekuwa waaminifu, nimeanza kuchukua register. Nimeangalia kitabu mwezi sasa. This weekend nimeangalia kitabu vile inasema. Wewe kwaja tupatane na wewe tu. Wengine ndio mnawapigia simu nikamuuliza kwapi. Kaniambia around, kaniambia anakuja leo. Sema kumekuja leo. Mwambie kumekuja leo. Kwa jina la Yesu. Partners wako wapi? Wangapi wameleta ile support ya partners? Partners please. Kuna wale ambao tulisema kwamba walete partners siku ya leo. Praise the Lord. Why go? Kwa umejiandaa kwa ajili ya kusupport this ministry, maana tunaenda mbali. Ndio mwanzo tunaenda mbali. Mwambie kwa lugha yako tuende Tabasa. Atuende karibu. Hello. Mwingine ni nani? Uko na support ya ministry na kwa ngapi? Wale wako na partners. Partners. Praise the Lord. Das kwa haraka mno. Andika ulako la 10. Kama kuna partners, naomba uweze kusimama nayo ulete mahali hapa, ipo sio tukaingia katika anga. Ambia mwenzako tunaingia kwa anga. Umeotabio mwetu likete angani wewe. Wewe tunaingia katika anga kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tunaanza kuingia kwa anga mpya. Praise the Lord. Basi kuja haraka. Kama umeweka fungu lako la 10, njoo kwa haraka sana. Maana wakati unayoyoma, taki leo tuchelewe, Bwana yuko pamoja nasi. Praise the Lord. Leta fungu lako la 10 kwa jina la Yesu.
Unaweza, unaweza, yeye mkuuzi. Unaweza, yeye mkuuzi. Unaweza, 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 yeye mkuuzi. Unaweza, yeye mkuuzi. Watawala, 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 Bariki jina lako na kuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa maana leo tunakuabudu katika matoleo yetu. Asante kwa wapendwa ambao wameleta fungu zao za 10 Bwana na support ya huduma. Mungu wangu naenda kuachilia baraka za Ibrahimu na Yakobo. Mungu wa majeshi, baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo zikawe juu ya maisha yao. Naomba iwe Bwana Mungu wangu na baba yangu ukaweze kutangulia katika anga. Mungu wa majeshi wale wanafanya biashara, naomba Bwana biashara za mikono yao ikabarikiwe. Naachilia baraka zako juu ya maisha yao. Natamka ya kwamba Mungu wangu utatenda na wale ambao wanaoteta na wao, na utapigana na wanaopigana na wao. Mungu wa majeshi unasema ya kwamba utamkemea mwenye kuharibu. Nasema ya kwamba ukakemea mwenye kuharibu on their behalf katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukabarikiwe na kuinuliwe. Nani katika jina la Mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kuamini, na kila mtu akaseme may God bless you. May God bless you. May God bless you, brother. May God bless you. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. May God bless you. May the Lord bless you. May the Lord go before you. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kila mtu asimame tuweze kumtolea Mungu sadaka zetu ambazo tumekuja nazo katika haya madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, toa sadaka yako, toa sadaka yako. Oh, tukaweze kutoa sadaka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Sikuwa sadaka nzuri ambayo unakuja nayo katika haya madhabahu. Madhabahu haya yana nguvu. Madhabahu haya yatakutetea na yatakupigania. Oh my God. Oh my divine, simama na miguu yako. Just stand on your feet everybody. Stand on your feet everybody. Stand on your feet. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako mahali ulipo. Katika jina la Yesu. Oh my God. Nasema tusimame, bado watu hawajasimama. Bas, naomba Pastor Kimela simama hapa, tunachukua sadaka. Utapokea wale wanaochukua, unachukua sadaka pale, unashika mtu mkono, unachukua sadaka kwa mkono wake, unambarikisha. Nawe mama simama hapa pia ukaweze kuchukua sadaka. Kwa wapendwa, hawa ndio watakuja wa kwanza, na hawa wako pande huu, hawa wakiisha, hawa wako pande huu, wasaidia pande na pande hii kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaenda kuachilia sadaka zetu kwa jina la Yesu. Karibu. Oh,
jina lako kwa ajili ya neno lako jioni ya leo Mungu wangu. Imefika wakati na mazao mzuri tunapoenda kupokea neno lako. Neno lako linasema ya kwamba au kutuma neno lako ikaweze kukurudia bure bila kutimisha kile ambacho ulituma ikatende. Basema siku ya leo neno lako likaweze kutimia katika maisha yetu na kila mmoja wetu. Tunasema ni asante Bwana maana unaenda kutubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu na baba yangu naomba na kuamini na kila mtu akaseme pigia Yesu makofi kwa ajili ya wana praise and worship. Kila mtu pigia Yesu makofi na shangwe na vigeregere kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 12. Marko 10, Marko 2 mstari wa 10, 11, 12. Usifungue, tunasomewa kama unaweza kuandika unaandika. But that you may know positively and beyond doubt that the Son of Man has right and authority and a power on earth to forgive sin, he said to the paralyzed man, I say to you, arise, pick up, and carry your sleeping pad, all mat, and be going home. And he arose at once, and he picked up the sleeping mat, opened, and went out before them all, so that they were all amazed, and recognized, and praised, and thanked God, saying, we have never seen anything like this before. Lakini mpate kujua ya kwamba, mwana wa Adamu, anayo amri duniani, ya kusamehe dhambi. Amri. Hapo, akamwambia yule mwenye kupooza, nakwambia, ondoka, jitwike godoro lako, ambia mwenzako ni wakati wa kuondoka. Mwambie kwa sauti yako ni wakati wa kuondoka. Yaani dumuye ni pinda ya udhi. Hello? Akamwambia ondoka. Ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake. Yaani kule kichwichwiga, maana yake ni kubeba ile godoro na kwenda. Akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema. Ukasema nini? Namna hii hatujapata kuiona. Yaani namna hii, ambia mwenzako namna hii. Ambia mwenzako namna hii. Yaani hii design, sema it's a new design. Kanisa likikosa ufunuo inakuwa ndini. Wakristo wakikosa ufunuo wanakuwa tu watu wa kawaida. Naye pasa akikosa ufunuo anakuwa kama mtu wa kawaida. Katika kitabu cha Danieli 10 maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu akampa Danieli ufunuo. Sema ufunuo. This is revelation. Ama ufunuo. Maandiko yanasema katika kitabu hiyo ya Marko sura ya 2, Yesu akaingia Kapernaumu, yaani kule nyumbani, na watu wote wakajua ya kwamba Yesu ameingia nyumbani. Nami nasema Yesu ameingia katika kanisa la CDD. Nasema Yesu anaenda kuingia kwa nyumba yako leo. Nasema Yesu anaenda kuingia katika safari yako leo. Nasema Yesu anaenda kuingia katika biashara yako leo. Na kama unanisikia pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Maandiko yanasema akaingia kwa nyumba ya mtu mmoja. Na watu wakajua katika hiyo kijiji chote na mtu yote ya kwamba Yesu ameingia. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu akaingia katika nyumba ya mtu mmoja. Na watu wote wakajaa katika nyumba. Hata wakajaa katika lango. Yaani ikawa ya kwamba there was no space because everybody, yaani kila mtu alikuwa
lakini mukakuja watu waine wakiwa wameba mtu huyu ambaye aliambiwa na Yesu jitwika godoro yako na uende. Maandiko yanasema akaleta mtu aliyekuwa amepoza akiwa amebebwa na godoro. Walipofika katika ile nyumba wakakuta ya kwamba hakuna mahali wanaweza kupita. Naona wale watu walikuja wakaambia wale watu walikuwa kwa mlango, tafadhali ninaomba mtupishe tuweze kuingiza mtu kwa Yesu. Wakamwambia hata sisi tuna shida kama nyinyi. Oh my God, hawakuweza kumpatia nafasi, lakini wakawa na plan B. Hamwezi ambia mwenzako Yesu ako na plan B. Naongea na watu leo ambao wamefika mwisho. Praise the Lord. You have reached to the third end. Yani ile inaitwa umefika mwisho, lakini nasema hujafika mwisho. Mahali mwanadamu amefika mwisho, hapo ndipo naye Yesu anaanza. Nasema leo kunaenda kuwa na mwanzo mpya katika maisha yako. Kama unanisikia nipigia Yesu makofi na shangwe na milele. Wale watu walipofika wakakataa kuingia kwa nyumba. Oh, maandiko nasema ya kwamba wale watu wakapanda katika dari ya nyumba, yani katika rufa, wakatoa yani mabati. Oh my God, wakachukua kamba, sijui kamba kama walikuja nazo ama waliazima, sijui kama walikuwa na nyundo ama waliazima. Maandiko nasema ya kwamba walipanda juu ya ile nyumba na tena wakalocate vizuri, yani mahali pale Yesu yupo. Maandiko nasema walipotoa ile tali pale tu wakateremsha yule mtu, yani miguuni pa Yesu. Ninaona Yesu akiwa pale ndani, yani aliacha kuhubiri. Kwanza wakaangalia juu ni kitu gani kinaendelea. Maandiko nasema ya kwamba Daudi akasema, oh, niinua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka juu. Nasema leo oh, tazama juu, msaada wako unatoka juu, msaada wako unatoka kwa Yesu. Kama unanisikia pigia Yesu makofi na ushangilie. Yule mtu akateremshwa. Naona Yesu na yule mwenye nyumba hakuuliza mnafanya nini. Oh my God, hakuuliza ni kitu gani kinaendelea, lakini walingojea, oh, waone ni kitu gani kitatokea. Yule mtu akateremshwa miguuni pa Yesu. Maandiko nasema Yesu akamwambia, dhambi zako zimesamehewa. Oh, kumbe huyu mtu alikuwa amepoza mwili ni kwa sababu ya dhambi. Praise the Lord. Sadukayo na Mafarisayo. Maandiko yanasema ya kwamba wakaanza kununungika wakisema, mbona huyo mtu anakufukuru? Mbona ana is blaspheming? Anakufukuru. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akajua vile wanawaza, naye Yesu akasema, ndiposa mjue mwana wa Adamu hakuna uwezo na nguvu na mamlaka ya kusamehe dhambi. Oh my God, akamwambia yule mtu, chukua godoro yako na uweze kwenda nyumbani. Maandiko yanasema instantly, sema instantly. Nasema leo kuna watu wanaenda kuponywa maisha instantly. Nasema maisha yako leo inaenda kuponywa instantly. Sema instantly. Akachukua ile godoro, hakuwa naweza hata kujinyanyua kuweza mwenyewe, lakini maandiko nasema Yesu alipotamka hilo neno, oh my God, naona yule mtu akichukua godoro akaanza safari. Wale waliomzuia kwa mlango, wao ndio walimpa njia. Nasema walio kuzuia kuanzia leo wakubadia halama usije masanduka vita ni kuanzia ati ndio kunaangazia. Hasema ndio naangazia. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Soka bandi, soka kuto. Raka. Weka kitu chako hapa. Wewe shikanisha na mwingine. Raka, wewe bandi, shikanisha bandi. Shikanisha raka, shikanisha. Wewe, Line mbili. Line mbili peke yake. Ya line ile nyingine hapa. Si weka line mara moja, weka line. Weka line, sema weka line. Ha! Unaona nimewaamulisha, nimetengenezewa njia. Hivyo nimetengenezewa njia. Hivyo ndio nimetengenezewa njia kwa maisha.
kwa maisha yako. Oh, kama ananisikia, simama na upigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Sema leo ni command. Sema leo ni command. Sema leo ni command. Jesus commanded the manna. Na ile kule kupoza kulitina na Yesu. Na ile mtu akasimama. Na sema leo. Unapoingiza miguu yako kwa haya maji. Na sema ile njia zilikuwa zimefungwa unaenda kupita. Na sema waliokufungia njia watakupa njia. Waliosema ya kwamba hautafaulu. Naona sema utakufa kabla miaka yako yafika. Na sema utaishi. Sema nitaishi kwa jina la Yesu. Have your seat. Have your seat, everybody. Now pigia Yesu makofi. Mwambie mwenzako kuna njia. Mwambie kuna njia. Wale waliomkataza akiingizwa kwa nyumba ndio walisema ndio huyu sasa. Hata hajabeba kwa gondoro halimpanjia. Yule mtu akaenda nyumbani. Wale walikuja kimbeba walitembea pamoja na ye wakienda nyumbani. Oh my God. Swali ni kwamba je, wale watu walikuwa nyumbani walipomwona amerudi akiwa anaenda yani na miguu yake walisemaje? Nasema leo unaenda kutoka na muujiza katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Unaenda nyumbani sio vile uliingia. Unaenda kutoka kwa ule mlango ukiwa a different person, a different man, a different woman. Kama unanisikia pigia Yesu makofi na ushangilie. Mwambia mazao utachelewa. Mwambia utachelewa. Your time is now. Your time is now. Yona. Mwambie twende kwa Yona. Mwambie twende kwa Yona. Hello. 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 Later on. Mwambie mwenzako later on. Later on. Baadaye. Praise the Lord. Hingeleza nasema later on. Praise the Lord. There was a Jewish feast for which Jesus went up. Now there in Jerusalem, a pool near the sheep gate. This pool in the Hebrew is called Bethesda, having 5 porches. In this lay a great number of sick folks, some blind, some crippled, and some paralyzed. Straight up, waiting for the bubbling up of the water. For an angel of the Lord went down at appointed time. Say today. Say today. Say today. Say today. Today. It is my appointed day. It is my appointed day. Seasoned into the pool, had moved and had stirred up the water. Whoever then first after the stirring up of the water, stepped in was cured of whatever disease with which was afflicted. Some of us. Baada ya hayo, palikuwa na siku kuu ya Wayahudi. Na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kibrania Bethsaida. Nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye
aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. There was a certain man there who had suffered with a deep seated and a lingering disorder for about 8 years. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. When Jesus noticed him lying there helpless, knowing that he had already been long time in that condition, he said to him, "Do you want to become well? Are you really in earnest about getting well?" Yesu alipomwona huyu amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" The invalid answered, "Sir, I have nobody when the water is moved to put me into the pool, but while I am trying to come into it myself, somebody else steps down ahead of me." Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yako." Jesus said to him, "Get up, pick up your bed, sleeping bag, and walk." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako, uende." Instantly, say instantly. The man became well and recovered his strength, had picked up his bed and walked, but that happened on the Sabbath. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. This is another incident. Maandiko yanasema Yesu akaingia katika Yerusalemu, mahali palikuwa na matao tano. Mahali pale kulikuwa kuna shuka malaika. Hawakuwa wanajua atashuka lini. Maandiko yanasema watu walikuwa wagonjwa wa kila aina. Wengine hawakuwa na macho, wengine walikuwa viwete, wengine hawakuwa na mikono. Watu wa kila aina walikuwa wanangojea yale maji itubuliwe. Maana kuna malaika alikuwa anashuka kutoka mbinguni. Alikuwa anaingia kwa yale maji, anatibua maji. Yaani watu wanaangalia. Maandiko yanasema ya kwamba hadia kwa wa kwanza ndiye alikuwa anapona. Praise the Lord. Ninaona yule malaika akishuka, watu walikuwa wanakaa, "Hot your marks, get set," wanangojea tu. Wakiangalia yule malaika akinuka, wanaruka ndani. Lakini mwenye kuguza maji wa kwanza, oh, huyo ndiye alikuwa anapona. That means ya kwamba kuna watu wengi walikuwa wanaingia, wanaolowa maji na wanatoka pale, yani ni kama wametoka kwa swimming pool, wanaenda pale kujianika kwa jua waweze kukauka. Ni mtu mmoja alikuwa anapona. Lakini nasema siku ya leo, sio mmoja watapona. Kila mtu ambaye hataingia kwa maji haya, kama wewe ngoja, kama wewe kuna laana ilitamkwa juu ya maisha yako, kama mlifungwa kwa jamii yenu, nasema maisha yako inaenda kupona leo. Kama kuna ugonjwa unakusumbua, nasema leo, ambia mwenzako, leo ni leo. Yesu akaona yule mtu amelala pale, akatambua ya kwamba amekuwa katika hiyo hali kwa muda mrefu, for the 8 years, yani miaka 38. Yani that means ya kwamba huyu mtu aligonjeka hata kabla hajazaliwa. Na Yesu akakuwa kama mtoto, akaanza ministry yake, na akakuja kupata yule mtu akiwa mahali pale, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Akamwambia, "Sina mtu." Wewe umengojea mtu, kumbe muujiza wako umefika. Hello. Maandiko yanasema ategemea mwanadamu amelani. Praise the Lord. Amen. Jeremiah chapter 17 inasema ya kwamba, inasema hivi, ategemea mwanadamu amelaniwa. Huyu mtu alikuwa anangojea mtu ambaye atakuja kumsaidia. Waliomzaa ndugu zake walimbeba na kumwacha pale. Wale waliomleta yule mtu, wakati Yesu alikuwa Kapernaumu, labda walikuwa ni ndugu zake,
mstari wa tano unasema hivi, this is what the Lord says, cursed is the man who trusts in man, who depends on the flesh for his strength, and whose heart turns away from the Lord. Hello. Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Naongea na watu leo, yani watu ambao wanaacha, yani wanamwacha Mungu, wanaenda kwa waganga kutafuta tiba, wanaenda kwa wanadamu. Yani mtu yosema ya kwamba nangojea mtu atakayenisaidia, nasema ya kwamba kuanzia leo usitegemee pastor wako, usitegemee apostle, mtegemee Yesu. Ukitegemea Yesu, nasema ya kwamba kama ni ugonjwa utapona, kama ni laana itakuchukua katika maisha yako, na kama ni mateso unapitia, Yesu anaenda kukuona leo mateso. Kama unanisikia, nipigie Yesu makofi na ushangwe na ngeme. Sina mtu akamwambia habari zake sote, huwa ya kwamba watu wakiingia, sina mtu wa kuniweka kwa maji, itakuwa hivi na hivi, nimeambiwa hivi na hivi. Sijui ni habari gani ulizo nazo leo. Uliza mwenzako, ni habari gani ulizo nazo? Ni habari gani ulizo nazo? Praise God. Hello. Hello. Yesu akamwambia, the Bible says the invalid. Huyu mtu hatujaambiwa jina yake, hatujaambiwa kule alitoka, lakini ile hali ambayo alikuwa nayo ndio inamtambulisha. Kuna watu leo wanatambulishwa na shida zao. People, they know you by your problem. Wakikuona tu wanajua tu unakuja kuomba. Na hujaomba? Hello. Hujafanya nini? Najua mtu anakuja kuomba. Hello. Nasema hutaomba tena. Nasema hutakopa tena. Hautakopa tena. Maandiko yanasema tutakuwa wakukopa, tutakuwa wakukopesha, na tena tutakopesha mataifa. Umekopa mpaka umekopa. Kuna ingine imetoka siku hizi na ibaki. Eh? Uliza. Nani kukuliza tu? Sema sitamaliza. Usidanganye kama umekopa kupuliza hiyo mkono. Ndio mkono. Wewe unajifanya hapa kila mtu akona kupuliza. Kimana? Ukona kupuliza? Amesema hiyo peke yake ndio umekopa, zile zingine atakopa. Na unajua hiyo imekuja juzi, kwa hiyo zile zingine anakopa. Hello? Hello? Sema ninakataa. Sema ninakataa kuwa mtumwa wa madeni. Sema ninakataa. Na unajua maskini ndio anakopa. Hakuna tajiri anakopa. Hakuna mtu tajiri anakopa. Hizo kuliza ndio maskini. Kuna ingine inaitwa taa. Unajua mimi sikuwa najua kama ni hapo. Kwa maana nilikuwa nafikiria ni taa kangu. Kwa nini unisa kwani taa kuna nini? Halo. Halo. Sema ninakata. Sema ninatoka. Sema ninafanya hivi, sema ninatoka. Sema ninatoka. By force, by fire. Sema ninatoka. By force, by fire. Huko shakabala. Yule mtu hakuwa na mtu wa kumsaidia. You have nobody to help. Hauna mtu wa kumsaidia. Yaani umekula shida peke yako. Lakini Yesu leo, kuna jambo anaenda kutenda kwa maisha yako. Na siku ya leo hautawahi kuisahau. Maana ni 12 mwezi wa tano, yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miezi 12 alisema, najua nikienda kwake Yesu, nikiguza upinde wa nguo yake, najua nitapona, najua hali yangu itabadilika. Nasema leo hali yako itabadilika. Nasema leo hali yako inaenda kubadilika tarehe 12.
kanisa. Mitume akamwambia wachana na kisirani. Si unaona vile watu wamekuzunguka? Yule mwanamke akakuja kwa Yesu, akamwambia habari zake zote, vile amepata mateso kwa matibabu wengi, badala kupata na po. Maandiko yanasema ya kwamba hali yake ilikuwa inaendelea kuwa mbaya. Naongea na mtu ambaye hali yako imekuwa mbaya. Oh my God, unatarajia mambo yako yawe mazuri, lakini karibu iwe mazuri inakuwa mabaya tena. Nasema leo it's going to be a change in your life. Alipogusa mavazi ya Yesu, maandiko yanasema na chemichemi ya damu yake ikakoma. Praise the Lord. Leo ni siku ya kukomesha kila shida, kila mateso. Leo ni siku ya kukomesha kila mashambulizi yote ya kimapepo, kila mashambulizi ya nguvu za giza, kila mashambulizi yote wanaokupiga vita, Mungu atawapiga vita. Uliza mwenzako kwa biashara. Halo. Okay, si kusema nasema Cosmas. And the man of the city said to Apostle Cosmas,
beyond. Inhabiting of the city is pleasant. Inhabiting of the city is pleasant. As my Lord sees. As my apostle sees. But the water is bad. But the water is bad. Imagine machungo, imagine mabaya. And the locality causes miscarriage. And the locality causes miscarriage. And barrenness. And barrenness. He said. Anakasema. Bring me a new bowl. Anakasema, give me a new bowl. And put salt. And put the salt. I want you to listen to that one. The symbol of God's purifying power. The symbol of God's purifying power. Sema chumbi. Sema chumbi. It is a symbol. So sema, it's a symbol of God's purifying power. Tafurisi kwa Kiswahili. Yo, God's symbol purifying power. Kwa Kiswahili. Ishara ya nguvu ya Mungu inayotakasa. Ah, hebu rudia tena. Ishara ya nguvu ya Mungu inayotakasa. Ishara ya nguvu za Mungu inayotakasa. Chumbi. Praise the Lord. Now you are chumbi is the cheapest item and the commodity in the world. Praise the Lord. Na ndio kitu ambacho ni cha thamani. Akinaleta watu wote wanakuwa na pamoja. Ana present na kulanga chumbi ndio sisi. Naona kule inasikia. Now, what's the pull at your pull and chumbi? Why did you not go to the school? You don't want to put it. Now, if you have a teacher, put it. Hello? Hello? Nasema maisha yako itaenda kuwa na rada. Nasema maisha yako itaenda kuwa na rada kuanzia siku ya leo. Nasema maisha yako itaenda kuponywa. Oh my God, kwa jina la Yesu. Anasema. Then Elisha went to the spring of the waters. He went to the spring of the waters. What happened? And cast the salt in it and said, Na akatupa yale, akatupa, akatupa ile chum. And said, Na akasema, Thus says the Lord. Thus say the Lord, not Elisha, but the word of the Lord which was in the life of Elijah. Elisha. Hi. Not the sword. Not the sword. Mimi, lakini sio chumvi. I've healed these waters. Nimeponya maji haya nasema ya kwamba. Oh, maisha ya watu yakapone kwa jina la Yesu. There shall not be any more death. Hakutakuwa na kifo tena. Miscarriage. Hakutakuwa na utasa. Or barrenness. Ama utasa, ama kifo. And bereavement. Na uzuni, na kuhuzunika. Because of it. Ma kwa ajili ya juu. So the waters were healed to this day. Kwa hivyo yale maji yaliponywa kutoka siku ile. Nasema maisha yako itaponywa kuanzia siku ya leo. Nasema maisha yako itaponywa kuanzia siku ya leo. Alisema kwa Kiswahili, tusikie kwa Kiswahili. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji. Aha. Akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema. Akasema. Bwana asema hivi. Bwana anasema hivi. Nimeyaponya maji haya. Nimeyaponya maji haya. Hakutatoka huko tena kufa. Hakutatoka tena kufa, maana yake ni kana kwamba wana watu wa Jericho, maana mji wa Jericho ulikuwa umelaniwa na Joshua. That was after 500 years. Yaani ya kwamba halilani ule mji. Na maandiko yanasema ya kwamba Elisha naye hakazaliwa, hakakuja kufuta ile laana. Wala kuzama poza. Hivyo yale maji yakapona hata leo sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. That means ulikuwa na roho ya kifo katika umri. Kuna familia zingine watu hawaepsi wakapita miaka fulani wanakufa. Hello. Kuna laana zingine katika jamii, kuna kuna ya kwamba wanawake hawaolewi. Wanaume haoi. Wanaume wote wanakuwa walevi. It is a curse in the family. Inua mkono wako wa kumi.
Sema kila laana. Sema kila laana iliyo ndani ya maisha yangu. Roho ya kupooza. Roho ya kuzama booza. Roho ya kulaaniwa na watu wa ukoo wetu. Nasema leo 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 kila laana inaenda kufutwa kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Praise the Lord. The spirit of premature death. Kifo cha ghafla. Praise the Lord. Kuna msichana mmoja tuliomba na mama yake. Last 2 months. She had a fever. Na tulipoomba na yule mama, nikamwambia kwamba hatafanyiwa operation. Praise the Lord. Alipoenda nyumbani na nikamwambia, ukienda nyumbani yule anayekuroga hatakuja nyumbani. Alipoenda nyumbani, hakwenda kule ameolewa, alienda nyumbani kule amezaliwa. Mama mchawi alikuja kwa saa 12, akauliza nani amekuja huko? Nula ukie ku. Nani alimwambia kama ni? Hello. Last week the same mama, yule mama mzee, huyo msichana kawana na nyumbani siku ya Saturday. Alipofika stage ya salama, akaona yule mama na daughters in law wawili wakamkimbilia kukuja kumsalimia. Praise the Lord. Akaniambia boss, yule mafuta ulinipatia, huwa hiyo mafuta nikienda safari huwa najipaka hiyo mafuta kwa mikono. Alienda akasalimia yule mama. Alikuwa yule daughter in law ndio alimsalimia kwanza. Yule mchawi akakuja akamsalimia. Alipomsalimia, yule mama akasimama pale na akadua. Akakuwa amechanganyikiwa. Sema watachanganyikiwa. Sema watachanganyikiwa. Wale doctor in law akamwita. Wamwambia kani jifanye. Huyu dada aliporudi Kitengela on Monday, akapigiwa simu na mama mwingine. Akamwambia vile yule mama vile amesema. Akasema fulani atafikisha mwezi wa 8 atakufa, maana ananisumbua. Yule mama sasa akona fibroids. Kumbe yeye ndiye mwenye maneno ya kuweka hizi roho ya fibroids kwa yule mama. Akasema atakufa. Atafikisha mwezi wa 8. Maana ananisumbua. Nikamwambia mama hatakufa, huyo mchawi ndiye atakufa. Huyo mchawi ndiye atanda chini. Kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema yeye ndiye atanda chini. Kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24, unasema ya kwamba nitatenda na wanaoteta nawe, na watoto wako nitawaletea wokovu. Adui zako nitawalisha na nyama zao, watakunywa damu zao, walewe kama mvinyo mpya, na kila mtu mwenye mwili atajua ya kwamba ni mimi Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo anayekuokoa. Hello. Sema wataenda chini. Sema wataenda chini. Sema wataenda chini. Wale wamepanga kifo chao. Maana nasema ule mji ulikuwa na roho ya kifo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanafanyia wale wengine operation za kifo. Praise the Lord. Sema mimi sitakufa. Sema sitakufa. Nitaishi. Kwa jina la Yesu. Sema sitakufa. Nitaishi. Kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 18. Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 18. Fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji. Fanya na birika la shaba. Fanya na birika la shaba. Na tako lake la shaba. Na tako lake la shaba. Ili kuogea. Ili kuogea. Nasema leo ni kuogelea. Nasema leo ni kuogelea. Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania. Nawe utaliweka katika hema la kukutania. Utaweka katika kanisa la sidili ya kuabudia. Nawe utaliweka.
atanitia maji. Nawe utalitia maji, sema imetiwa maji. Na Haruni na wanae, na Haruni na wanae wataosha mikono yao, wataosha mikono yao na miguu yao, na miguu yao umo. Umo hapo waingiapo ndani, ama waingiapo ndani ya hema ya kukutania, watajiosha majini, watajiosha majini ili wasife. Ili wasifanye nini? Wewe wacha kusoma hiyo yako, isemi hivyo. Halo. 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 Ili wasifanye nini? Ili wasifanye nini? Wasife. Ili wasifanye nini? Wasife. Rudia tena. Wasife. Rudia kwa sauti, ili wasifanye nini? Wasife. Ili wasife. Ili wasife. Sema hatuna kufa. Sema tukiongelea leo. Maisha ya mkokojo. Unajua maisha ya mkokojo ni gani? Yaani unajua mtoto huwa anazaliwa anatembeanga na miguu ine kwanza. Chapo ana kroho. Alafu anasema anasimama na tu anatembea na miguu miwili. Miguu miwili. Alafu maisha ya mkokojo anatembea na miguu mitatu. Ila maisha ya mkokojo. Halo? Halo? Sema nitaenda mpaka maisha ya mkokojo. Kwa jina la Yesu. Sio kufa ukiwa msichana, hata hujaona majukuu. Halo? Mama bwana yako anakufa na acho ukiwa window. Never. Bwana unakufa. Bwana anakufa unaacho bila mzee. Ama mzee anakufa, ama mama anakufa na kuacha, yani anaacha yule mwanaume bila mke. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Ino mkono wako, sema ninakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nitaishi. Nitaishi. Bana leo naosha miguu yangu. Amen. Na wale wanaokutegea mitego. Nisome hapo, pastor. Soma. Job chapter 13 verse 27. Maana wanategea watu mitego, yani wanaruga mitego, wanakunaza miguu yako. Huko shaka. Job chapter 13 verse 27. Waitia miguu yangu, waitia miguu yangu katika mkatala, katika mkatala, na kuyaua mapito yangu, na kuyaua mapito yangu, na kuoa njia zangu, na kuoa njia zangu za biashara. Nikio wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Wajiandikia alama kuzizungusha nyayo zangu. Wanasema wewe hautawahi kufika mahali fulani. Unaishi maisha ya limitation. Limited life. Hello. Wajiandikia alama. Endelea pastor. Nijapokuwa ni kama kitu kilichozaa, yani unakuwa ni kama kitu kilichozaa, ninachozisanya, ni kinachozisanya, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Halo. Amen. Wana wake wengine wakitengeneza nywele, wewe nywele yako inakaa kama ile waya ya kutakia kusukuma masikio. Hata ujui saruni na ambako zikuwa. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Ninakataa. Ama unavalia zile zingine za kofia. Tulikuwa tunafanya kazi kwa aposta. Alafu kukawa na mwanamke mmoja alikuwa anafalia hizo weaves za kufalia za kofia. Sijai kwa nini? Kwa wiki. Nina unaita. Halo. Kumbe yule mama watu anaweka kila kikofia kuna chango. Ajamwa yule. Huwa anatoa tu anaenda na lapa blanket. Kesho anaamka na anakuwa na pete. Halafu wanaume wakakuja wakajua. Jamaa mmoja alienda akamponya yule mama hiyo kofia kwa kichwa. Chao. Wewe. Uangalia niwe imejaa mablanket. Hizo nywele zimesimama na. Yule mama alipiga nduru. Alilia. Halo. Sema sio mimi.
kona yako na wewe. Halo. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Utakuwa unatengenezea leo na ikifika kesho kuta unabomoa. Halo. Halo. Sema sio mimi. Sema kila shida. Yatia kikomo leo. Kwa jina la Yesu. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Leo. Ndio mwisho. Kwa jina la Yesu. Unaweza. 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 Ebu. Kuzi. Unaweza. Ebu. Unaweza. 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 Israel and given the kingship of Israel to David and his descendants forever by a covenant of Saul. Nyakati wa pili 15 mstari wa 5. Praise the Lord. Soma tu kwa Kiswahili kama uko nayo. Second Chronicles 13:5. Je, aishi, haikuwapasa kujua ya kwamba? Haikuwapasa kujua ya kwamba. Bwana Mungu wa Israeli. Bwana Mungu wa Israeli. Alimpa Daudi ufalme. Alimpa Daudi ufalme. Juu ya Israeli milele. Juu ya Israeli milele. Yeye na wanawe. Yeye na wanawe. Kwa agano. Kwa agano. La chumvi. Ya chumvi. Sema leo ninaanza kuwekewa agano na Mungu. Ya kutawala maadui zangu. Sema leo. Leo. Ninawekewa agano. Ya chumvi. Kutawala adui zangu kwa jina la Yesu. Inaitwa kingly anointing. Sema kingly anointing. Judges chapter 9 verse 45. Waamuzi 9 mstari wa 45. Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa. Abimeleki akapigana na huo mji mpaka usiku kucha. Akautoa mji. Akautoa. Nasema ya kwamba tunaenda kutoa mji wa Kitengela. Tunaenda kutoa mji, yani wewe unaenda kutawala mahali unakokaa. Au utatawaliwa. Praise God. Na yale maeneo unafanya biashara, wacha kuna watu kutawala. Endelea. Akawaua watu waliokuwa ndani yake. Akawaua watu wote waliokuwa wako kinyume naye. Kisha akaubomosha mji. Akaubomosha mji na kuutia chumvi. Na kuutia chumvi. Akatangaza chumvi wote. Halo. Halo. Huko shaka. Naomba kila mtu funga macho yako. Naomba mbele za Bwana. Mwambie leo Bwana ni siku yangu. Kama yule mtu aliyekuwa amegojea hiyo miaka yote. Mwambie Bwana mimi nimegojea. My time has come. Wakati wangu umefika. Na wakati wangu ni leo. Mwambie Bwana nimefika mwisho. Hasa pamoja nami. Oh my God. Oh my Redeemer. Mwambie Bwana leo ni siku yangu. Leo ni siku kuu. Huko shaka Bwana.
inamisha kichwa chako, omba kila mtu, omba, omba, omba. Talk to the Lord, talk to the Lord, talk to the Lord. Mwamini Mungu, unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza mambo yote. Ewe mwamini Mungu, unaweza mambo yote. Ewe mwamini Mungu, unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana akutayarishe tunapoingia katika ibada ya healing call. Mwambie Bwana akapate kuponya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwanadamu, fungua mdomo wako na uanze kuongea na Bwana. Usinyamaze, usinyamaze, ni wakati wa kumwambia Bwana akuandae. Maana hapa kuna kwenda kushuka huduma ya malaika. Hapa kuna malaika wanakwenda kushuka mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ibada ya leo sio ibada ya kawaida. Fungua mdomo wako na uongee na Bwana. Kama unaweza kusimama, unaweza kusimama tu hapo ulipo na uongee na Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukimwambia Bwana akapata kuguza maisha yako. Unaweza asikupite. Mwambie Bwana anapobadilisha maisha yako. Akabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Somebody pray, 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 pray. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. The presence of the Almighty Father is in this place, is in this place. Father, we thank you, we give you glory. We just go. Kina mtu simama na mbingu yako mahali ulipo. Inuka mbingu yako juu, kina mtu. Kina mtu maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya 40, Isaya 10:27 inasema ya kwamba itakuwa siku hiyo kila mzigo utatolewa katika mabega yake, na kila nira itavunjwa, kila nira itaondolewa na kufunjwa kwa ajili ya kutiwa mafuta. Because of the anointing of him, my God, my Father, I anoint this water, King of glory. Naamulisha kuanzia leo navunja madhabahu zote ambazo zilijengwa juu ya familia hii. Nasema kila adui, kila adui wa nyumbani, madhabahu zake tunaboromosha. Nasema kuanzia leo baba yao atapona miguu, ile miguu yake imepura, miguu yake imefura. Nasema ya kwamba kila uchawi uliotega nyayo za huyo baba yao, nasema akapone, nasema akapone. Maikora Yesu ujao baba yao atakuja hapa, ataingia katika hili kanisa. Ninatabiri huyo baba anaenda kuja mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uponyaji katika familia hii, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji. My God, my Father, mighty Redeemer, nafunja kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu leo. Shetani kuinda kupitia katika ajali. It will never happen. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya
kabila mbili, falme mbili wakakusanyika, wakasema ya kwamba watakuja kumtoa mfalme Ahazi katika kiti akiwa mtawala wa Yuda. Maandiko nasema Mungu akamtuma Isaya akamwambia nena muambie mfalme Ahazi asiongope wala asistuke, maana niko pamoja naye. Na akamwambia kile wamepanga akitafanyika, it will not happen, it will not take place. Whatever they are put, whatever they are anticipated against your labor, it will not take place, it will not happen. No premature dead. Walikopiga kwenye hiyo nyumba ukaanguka chini. Oh my God, uliamkia kwa hospitali. Nasema ya kwamba divine protection, divine power wanaokuinda kwa sababu ya kufaulu kwako, kwa sababu ya bidii yako wameanza kukuinda. Nasema kuanzia leo Mungu akaanze kuwinda, Mungu akaanze kuwapiga vita in the name of Jesus. Wanaojifanya ni marafiki zako, kumbe sio marafiki, ni maadui. Kumbe sio marafiki, ni maadui. Nasema kuanzia leo hawatafuka kwa nyumba yako, hata hawataingia katika lango la mlango wa kazi yako na katika nyumba yako. Oh, hawataingia tena. Walijifanya ni marafiki, kumbe ni maadui. They were enemies. They were enemies. They were pretenders, hypocrites. They are two ladies. You want to walk away? They are two ladies. What do you define? Ya kwamba ni marafiki sana. Na kumbe sio marafiki. Wanatafuta mbinu vile watakuangamiza. Wameenda kwa mganga, wakasema huyo pia tunataka ukaweze kumaliza, maana anatudai, maana anaendelea kuliko sisi. Nasema kuanzia leo hawatakuona. Yes. Wewe na familia yako, you are safe in Jesus' name. Thank you, Jesus. It is over. It is over. When Jesus says it is over, I say it is over. All the battles, let it be gone. Let it be gone. All the battles are over. From today, every enemy in your camp. Oh my God, madhabahu ya ukoo na kijamii na familia. Waliowajengea madhabahu ya kuvunja ndoa. Waliowajengea madhabahu ya kuvunja ndoa, I command outer. I command outer to be broken. Now. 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 Come out. Come out. Hayo madhabahu. Hayo madhabahu ninayavunja. Moja, mbili, in the name of Jesus. Be free. In the name of Jesus Christ. It is never too late. It is never too late. It is never too late. My God, my Father. It is never too late. You come with your kijana for so long. But the Lord has brought this young man. Lord Oshakabada. Nasema, this is a prophetic young man. I separate this child from every curse of bloodline. Every curse of bloodline. Every curse of the family. I separate this child from every curse of the family. My God. Huyu ni Daudi. Huyu ni Daudi. Yeye ni shujaa. Gideon. Receive your spirit. Pokea roho mpya. Roho ya baba yako na watu wa ukoo wenu. I separate you from that family. The name of Jesus Christ. Matatizo yote inaposhambulia watoto katika familia, you have been separated from today. You are a miracle child. You are a miracle child. The name of Jesus. Lord, I thank you for this sister. My God, my Father, fight all our battles. In the name of Jesus Christ. Logos shakabaya. Logos shaka. It is never too late. It is never too late. It is never too late. Oh my God. Every pimples on your face. Every pimples on your face. I command them to vanish. Aliyetamka maneno. Aliyekutamkia maneno. Juu ya
uso wako ukapata pimples. I declare from today, in 3 days, huyo uso ukawa kama wa mtoto mdogo. From now, in the name of Jesus Christ, every spoken word, come here, come here, come here. Osha kabada, hawa ni masujaa. Hii ni familia ya masujaa. Masujaa, masujaa. I release the spirit of becoming great men and great women in this family. You separated yourself from the altar of your father, and you turned yourself to this altar. I declare the power of the Lord God to ascend upon your life. From today, you shall see God. Shakabada, Riabakasika, the spirit of stagnation, the spirit of failure in the family. I pray the power in the name of Jesus. Receive the power and the anointing of the Holy Spirit. It is never too late. It is never too late. Let him come. Let him come. This is wonderful. This is wonderful. This is marvelous. This is great. This is great, oh God Almighty. Lord, sanctify this family. Oh my God. Yeye ndiye aliingia kwa kanisa hili kwanza wa kwanza. Bwana wa majeshi ukamkomboa, ukamfungua, akaleta dada yake na yeye pia akakombolewa. Tunaitisha mama yake aje sasa na yule ndada ambaye amesalia. Wote Mungu wangu, bila aliona katika ndoto, aliona katika ndoto akiombea mama yake na ndugu yake waliosalia. Bwana, wote tunawaingiza ndani, tunawaingiza kwa box, tunawaingiza kwa pika box in the name of Jesus. Bwana kawabariki na kosi na nini katika jina la Yesu. My God, my Father, it is not too late. Haujachelewa. It is never too late. My God, my Father, waliowinda biashara yako mwaka jana, wale wamesalia, yule aliyejinua kinyume na wewe, Bwana, uliniamsha saa 6 ya usiku ukaniambia nimuombe, maana alikuwa amepangiwa njama na yule adui. Leo hapo chini, wale wamesalia wajue ya kwamba she's untouchable. Her family is untouchable. Her business is untouchable. Her ways untouchable. In the name of Osha Kamada. Osha Kamadi Bosika. La Panika Sikamada. Osha Kamada. All the pastors and the family, can you come over here? Kila roho ambayo walikuwa kuandama, roho ya watu waliokufa, every dead man and dead women who visit you in your dream, whenever they shall show up, I declare an angel of the Lord will descend. Oh my God, with a sword, and every enemy in the camp, every enemy in your family, I declare from today, all the enemies in the camp, they shall fall, they shall vanish. Hawatakuinda tena, hawatawinda mume wako tena. Ile mali yako wamechukua, kila mali yako wamechukua, unaenda kuregeshewa mali yako. Ninafunja kila ngome. Come and sote. In the name of Jesus, be free. Chukua sadaka shilingi 300 kama uko nayo. Number 3 is the number of resurrection. The number of resurrection. Something is going to resurrect. Father, I declare the decree, no weapon against your servant will prosper, and all are weapons of the enemy. Lord, I declare from today, they are demolished, they are destroyed by the power of the Holy Ghost. In Jesus' name, Lord, I declare your mighty power over this family. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, I release the power of God and
against your life to be broken by the power of the Holy Ghost in Jesus' name. Oh. Unaweza, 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 unaweza mambo yote. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza mambo yote. Baba, familia hii naomba ukaweze kuwatetea. Tunaenda kuingia katika anga yao, anga ya familia zao, kule nyumbani wazazi wao. Ewe Mungu wangu, naachilia uwepo wako katika mama na baba wa huyo dada wa mchungaji. Tunapomoa madhabahu ambao wametengewa ya ulozi na wavumu, tunavuta ngome zote za waganga na wachawi katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu katika juu ya mtumishi wako baba. Naachilia uwepo wako na nguvu zako. Yule mzee anaoonea, yule mzee anaoonea, nasema Bwana inuka, pigana na wao, teka na wao kuanzia leo. In the name of Jesus, familia yote ikalindwa pamoja karibu nawe katika jina la Yesu Kristo Mungu wa haki. Kosha kabanda kasu liapandika sikadaba. The Bible says they shall surely gather together, but it is not by me. Whosoever shall gather together against thee, they shall fall for thy sake. My God and my Father, my Redeemer, wote wanaokusanyana katika hii jamii kutoka kule nyumbani, wanao remote control maisha yao, na wanaowachungulia katika anga, wanaowachungulia katika anga, nafunga hiyo anga kuanzia leo. Naachilia nguvu za Mungu, na wachengea madhabahu mapya kama familia, na wanaotenda na wao. Ewe Bwana, ukatenda na wao kwa jina la Yesu. My God, I thank you. God bless you, your King of glory. In Jesus' mighty name. Unaweza, unaweza, Mwokozi. Vile unapenda Mungu na unamwimbia Bwana, hauchelewi na kuja kanisani. You are going to be a prophetess. Naachilia roho ya unabii, roho ya kuota ndoto, roho ya unabii juu ya maisha yako. In the name of Jesus Christ. Unaweza, Mwokozi. Kila madhabahu inayokupiga vita, navunja na kukandamiza. Nasema nyota yako itangaza. Nasema nyota, nyota, a new star has risen. In the name of Jesus Christ, it is never too late. As God gave favor Joseph in the land of Egypt, may the Lord give you favor. Oh my God, in all that you do, in all that you do, wherever you go, my God, my Father, Jesus, my name. Walio kupandia raka sukuriba, walio kupandia kukua, walio kusika, nasema walio panda jama na wamekuinulia madhabahu ya kifo, nasema ya kwamba this time round, oh my God, we send him back the arrow back to the center. In Jesus Christ, it is never too late, brother. It is never too late. You are not going to struggle anymore. You are not going to struggle again. You are not going to struggle again. I declare the power of the Lord to heal your life, to heal your business, to heal your family. Every family out us fighting against your family, fighting against your prosperity, fighting against your progress, fighting against everything in your life. I destroy your power in Jesus' name. Go in peace. Your stronghold.
is over in Jesus' name. Uko shakama, chukua sadaka shilingi 200 kama uko nayo. Chukua sadaka shilingi 200. It is never too late, sister. Oh, young lady, it is never too late. The Lord has shown up in your heart, in your life. Maisha yako itakuwa bila tena kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo, nasema ya kwamba macho yako ikapone kuanzia leo. Kuanzia leo, aliniambia sometimes macho inawasha. Nasema kuanzia leo, they shall not retain anymore. There shall be no irritation of the eyes. From today, I bid a new altar for you from today. In Jesus' mighty name, God, I declare your power and anointing over this young man. He will prosper in his life. Every spirit of backwardness, I pick your power. In Jesus' mighty name, Rabba Kasukuru Boshio. That's the call. Rabba Kasukuru. No struggle. You have been dreaming with the people who are dead. Unaotana watu waliokufa kila mara kwa mara. Now know how raw is on the roads of watu waliokufa. I command you, come out of this young man. Let his destiny shine in the name of Jesus. Let his destiny shine in the name of Jesus Christ. No more battle. No more fights. No more fights. Roho ya kuonewa. Roho ya kuonewa na mateso. Roho ya kuonewa na shida. Madhabahu ya nyumbani kwenu ndio kupiga vita. Madhabahu ya nyumbani kwenu ndio kupiga vita. Nasema kila madhabahu. Nawapiga vita. Naachilia kibali. From today, there shall be no more struggle. In the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Oko shakabada, liapandika sika, logo shakabada. Every attack of sickness, on and off sicknesses, magonjwa ya kurudia huyo mtoto, mara kwa mara anakuwa na magonjwa. Nakemea roho katika jina la Yesu. I declare my God, yapaleka sika, ulimwokoa katika mauti, aliyekuwa ameinulia madhabahu. Huyo mpindi wa Ibrahimu, yule hango wake, aliinulia madhabahu. Huyo mpindi wakamchana mwezi wa sita, alikuwa amumalize, alikuwa muwe, lakini mambo ikabadilika. Nasema ya kwamba kule alikwenda, akienda tena hatarudi safari yake, akimwendea tena kwa huyo mganga kule kitu yalenda. Nasema yeye hatarudi kwa jina la Yesu. Akabarikiwe na hii familia, akabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. It is never too late. It is never too late. The Lord is here to bless you, to lift you up. Bana yuko hapa awainue tena na awatetee. Nasema, this service was for you. This was service. It was for you. I declare the power of God over your life. Every altar, but about yote, inaopiga vita ya ukoo, ya kijamii, na kifamilia, na kikabila. I break the altars. In the name of Jesus Christ, the Son of the Living God, you are free. You are free. You are free in the name of Jesus. Lord, I declare our freedom. Lord, I thank you for your good Lord. For you are faithful God. Uli mkombwa Bwana. Uli mkombwa Mungu wangu. Alifumilia mpaka mwisho vita ikaisha. Nasema wataingia, hawatakuwa na access katika anga yake tena. Hawatakuwa na access katika anga yake. In the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Unapona mwokozi, unapona mwokozi, unakasa kabili, kila mwokozi.
kukataliwa. The spirit of rejection. The spirit of rejection. I command you now. Come out of my life. Die in the name of Jesus. I uproot every evil seed. Kila mbegu mbaya. Kila mbegu iliyopandwa ndani ya maisha yako. Katika tumbo ya mama yako. Na ing'oa leo. Na ing'oa leo. Na ing'oa leo. Na ing'oa leo. Nazimoleo. You are free. I have put every good seed that is sown in his life. In Jesus' mighty name. Rakasakamada. Lokoboshakuna. Rikasakamadu. Yapakasakamada. Yes, my God. It is never too late. She has been coming. She has never given up. She has never given up. She has never given up. Kila roho ya kifo. Madhabahu ndio kujengea kifo. Madhabahu ndio kujengea kifo. I break that altar. I demolish. I destroy the altar. In the name of Jesus. Yes. Yes. From now, Jesus, you are free. Follow me, keep on giving up to you. Oh, Shakabaka. Against you from the family, from your background, from your background. I call now. Naingia katika anga ya babu yenu, aliyekuwa mganga. Huyo baba yenu, babu yenu aliyekuwa mganga. Mganga wake na madhabahu yake. Iliyofuata wazazi wenu. Nasema kuanzia leo, I demolish the altar. I dismantle the altar. I dismantle the altar. In the name of Jesus Christ, Natchilia Gogopia. No more failure. No more failure. No more battles in this family. In the name of Jesus Christ, no more property. Hoya masikini. Hoya masikini. Hoya masikini. Nasema leo. Nasema leo. Nasema leo. Nasema leo. Nasema leo. You have done great things, sir. Holy mercy, what tattoo of Wombo. Tango Liponza, for Fuwari Onanda. Holy mercy, what tattoo. This is the third month. May the power of healing, may the power of deliverance break every covenant which were made against the labor. Every covenant of marine witchcraft, marine spirit, marine witchcraft. I pay their power. I pay their power. May the power that all those things flow over your life. Flow over your life. From today, you are free. In Jesus' name. I declare your freedom. I declare your freedom.
in the name of Jesus Christ. We are Padika Sikaba, Loko Shakabadeka, we are Padika Sikama, Kisirani Kutaka Kukuna Do, Nina Punta Kila Kisiran, Napunta Kila Kisiran, Yote, Badapau, now Nina Kinuman Masiako, Kinuman Mwako, Kinuman Mwako, I pray out in the name of Jesus. In the name of Jesus, I dismantle the elders. In Jesus' mighty name. Rabba Kasubu. My God, my Father. Oh, come on, dear Musa. Oh, my God. Dear Jagan. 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 It's never too late. It is never too late. It's never too late. It's never too late. Umengojea Bwana kwa siku nyingi. Umengojea kazi kwa siku nyingi. Oh my God, I open a new door. I open a new door for her. I open a new door for her right now. In the mighty name of Jesus, I put every evil seed up. Kila mbegu mbaya iliyopandwa maishani mwake ya kufunga maisha yake kutoka katika watu wa ukoo. I demolish the altar. In the name of Jesus. It is never too late. It is never too late. But now, when you are watching about, kutoka nyumbani kwenu. My God, my Father, vile vita sasa zimerudi kwa maadui. Vita vimerudi kwa maadui. Hivyo ndivyo tunaenda kuongeza moto. Tunaongeza moto kwa maadui. Tunawakisha moto zaidi. Tumeongeza moto mara saba. Mara saba mpaka wakasurrender. They must surrender. They must surrender. They must release. Kila walichoipa wakawaregeshee katika jamii kwa jina la Yesu. Chukua sadaka ulio nayo. Chukua sadaka ya 100 ulio nayo kuja hapa. Ukanyaga kwa maji. Chukua sadaka tu na uje. Sadaka ulio nayo. Mungu anakutetea. Father, I thank you because of this system. I come against every evil foundation. Evil foundation. Evil foundation. I break your power. Lose this sister. Let her go. Let her go in the name of Jesus. Maisha yake yakapone. Roho yake kapone. Maisha yake kapone. Nasema nyumba yako ambayo imesalia, mahali imesalia, nasema ndio mwaka wa kumaliza, wa kumaliza your project. Mwaka huu, mwaka huu Bwana, na mwaka ujao kafunge ndoa. In the name of Jesus Christ. Wanaokupiga vita, Mungu akawapiga vita kwa jina la Yesu. Tangulia Bwana. Every spirit, roho ya kufunga, marital breakage, marital tenderness, I break your power. Lose this family. Let them go. Let their destiny shine. In Jesus' name. Nami kama wewe. Napunja kila madhabahu waliokujengea. Ulipoolewa na ukavuka ndoa, walikuinulia madhabahu, wakatamka maneno, walitamka maneno kinyume na maisha yako, walitamka maneno kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na uzao wa tumbo yako. I dismantle, I destroy that altar and those words, I scatter them now. Mwanzo mpya kwa maisha yako. Mwanzo mpya kwa maisha yako. A new beginning. A new beginning. In your life. I destroy every altar. Right now. Jesus name. Ona mangasa wa Mungu. Ona mangasa. The might of God to be upon
kusumbua, anawasumbua, tunaendelea kuwasumbua, tutawangusha chini. Huyo mama atakufa. Waliotangaza kifo chake, hao ndio watazikwa. Hao ndio watazikwa. In the name of Jesus. Osha kabada. Natangaza kuinuliwa tena. Natangaza kuinuliwa tena. Madhabahu ya kupiga vita ya nyumbani kwenu na wachawi wa kijijini ambao ni kama tanga yako. Unaota ukiwa nyumbani kule nyumbani kwenu na kuja na madhabahu na kuyabomoa. In the name of Jesus Christ. Shakabada, natangaza bwana vile tulivyoomba akapata kazi, hiyo kazi haitamponyoka. Nasema ya kwamba tunamuinua kiwango kingine kipya, na muinua kiwango kingine, in another new level, in another new level. My father, bless you, my God, kwa sababu hiyo, in Jesus name. It is never too late. It is never too late. It is never too late. No more struggle in this family. No more battles in this family. In the mighty name of Jesus, I release the power of the Lord over your life in Jesus' name. Every power that has been on in your life, every power that has been fighting against your life, I have never seen you for the last several months, several Sundays. Oh, today you have emerged. Every power that has been blocking your ways, every power that has been fighting against your life, I say this month, everything has come to an end. Has come to an end. Every struggle, every battle, they have come to an end. In the name of Jesus Christ. You are the most powerful. Father, I release your mighty power. I release the stamina. The stamina to endure every temptation, every battles in our life. Lord, she shall stand for the Lord. She shall stand for the Lord and she shall serve God in this altar. In the name of Jesus. Madabaina upiga vita. In Jesus' name, Kabala Gosika Mazai. In Jesus' name, I release a new seed. A new seed. I release a seed in your womb. In your womb. The Bible says, I will plant the fruit of your womb. I release a fruit in your womb. I release a fruit. A fruit in your womb. I say that, Bimbokosika, I said in June, you will have conceived, you will have conceived in June. That is what I say. Let the word of the Lord stand. This is what the Lord says. In June, you shall have conceived. You shall have conceived. You shall have a baby born. You shall have a baby born. His name shall be called Samuel. A new door. A new door must open. Must open in the name of Jesus. Lango pia. Maniko nasema simama. Tazama nimesimama mlangoni. Ninabisha. Yesu amesimama katika lango. Anabisha leo. Nasema, I connect this man to his destiny right now. In the name of Jesus, this family will never struggle anymore. Every struggling, every battle of the struggling, it is over. In Jesus' name. You are the most high God. You are the most high God. You are the
Holy Sabbath. Get connected with this Lord. The name of Jesus. You are the Most High. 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 Now I declare, Lord, I declare. Lord, I declare. No more struggle. No more battles. No more fights. Every altar I demolish. I destroy the altars that are speaking against this family. Against this family. Right now. In Jesus' name. Lord, I release your mantle and your power over my grandchildren. Oh Lord, my God. These are going to be great men and great women in the name of Jesus. Lord, I bless them. Lord, I bless them. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. The Son of the Living God. I thank you, Lord, my God. We will take us down. We shall be a great man. You shall be a great man. In the name of Jesus Christ, you shall be a great man. I thank every covenant and every curse of your life. In the name of Jesus Christ, in Jesus' name. No more shackles. Lord, I declare you are untouchable. I declare the child in your womb is untouchable. And you are untouchable. Wherever you walk, wherever you go, I declare you untouchable. In Jesus' name. Yes, I release a new anointing and a new power of your life. No more curse, no more struggle. In the name of Jesus Christ. A new beginning in your life. In the name of Jesus. Mazombia. Mazombia. Gloria kukataliwa. Gloria rejection. Come out of my life. Let her go. In Jesus' name. Logo shakabada. Logo shikabada yazanku. Rikasanga logo shika. Logo shamba lego. Nasema ya kwamba Mungu wangu. Ukatete na wanao tete na ndoa yake. Wanao pigana na ndoa yake na maisha yake. I declare from today in the name of Jesus Christ. I release mighty power in a mighty anointing to flow in our life in the name of Jesus Christ. Atakaliga maisha mwake. Hii ndoa Bwana ni weka mikononi mwako. Vita vyote vikakome kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu ni hapa. Naomba Bwana wa majeshi ukatangulie. Naomba Bwana wa majeshi ukatangulie familia hii. Ukawatetee Bwana. Ukawatetee Mungu wangu. Ukawapigania vita vyao. Ukawatetee na kuwapigania katika jina la Yesu. Ukawatetee na ukawapigania Bwana. Simama na utetee jamii hii katika jina la mwanakondoo wa Mungu. Nasema Bwana, wapiganie vita vyao. No more battles. No more battles in the family. No more battles in the family. Wanaopiga vita, hey Bwana inuka. Watetee na wapiganie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Meinuliwa juu, Baba, meinuliwa juu. Kapa kashika, every struggle, every curse, every altars speaking against your life, I demolish in the name of Jesus. Yes, I release a mighty anointing of the Lord over your life. I demolish and uproot every evil seed that was sown in your life when you were a young girl. They sowed an evil seed in your life. I declare your freedom. Be blessed of the Lord. Kama ujengia ndani ya birika, kuja. Kama ujengia ndani ya birika, na kukambia sasa hivi joo kwa matoto wake. Kama ujengia kwa birika joo, mara moja, we are from in the same route, in the same journey.
in the same channel, in the same channel. Lord Shakabada. Yes, my God. Yes, my Redeemer. Let him come here. Naturally, the body of the Lord is my shepherd. The Bible says, David said, the Lord is my shepherd. I shall not lack. Imba, imba, imba. The Lord is my shepherd. I shall not lack. The spirit of lack, I command you to bow down your kingdom. In the name of Jesus Christ, every power that has been fighting against your life, yule mchawi ambaye alikuwa anakupiga vita kule nyumbani Uganda, kamata yeye, shika yeye mara moja, shika yeye, tunamshika, tunamkamata, tunamkamata, tunamtia baroni, tunamtia baroni sasa, hako mikononi mwetu, hako mikononi mwetu, ameinua madhabahu tena, amemuinulia madhabahu tena, hako mikononi mwetu. Hako mikononi mwetu. Mtoe sasa, mtoe kule nje. Mtoe, mtoe, mtoe. Toa yeye. Toa yeye mara moja. Ukileo huko kwa madhabahu. In the name of Jesus Christ. Oh my God. Sako mianza. Sako mianza kila mtu. Sako mianza mikono juu. My God, my Father, inua mikono juu. Mikono juu. I break every power of the enemy. Naachilia msako katika kila maadui kwa nyumba ya baba yako. Waliofuja ndoa yako, walifunga uzao wa ndoa yako. Nasema kuanzia leo, fire of the Lord is upon their lives. Name of Jesus Christ. Ndugu shika, wale wanaowinda maisha yako, na wanaowinda maisha ya baba yako, I command that power to break in the name of Jesus Christ. I command the power of the Ghost to reign over your life and all your sisters. Come today, I declare the peace of the Lord. I declare the peace of the Lord. I declare the power of the Lord over your life. In the name of Jesus Christ, my Father, my God, I declare the power that was upon Caleb, be upon your life in Jesus' name. Be upon your life. Be upon your life. Double Sakamada. Yes, my God. A new door has opened. When you open a door, no one can shut. No one can shut. If they're there to shut the door, the enemies will fall by the sword. In Jesus' mighty name. Double Sakamada. I declare a new life. My Shayan Kone Kawe Mapia. Kuanzia siku ya leo, adui zako kila mmoja akafungwe katika jina la Yesu Kristo. Hautateseka, hautasumbuka tena. Nasema ongelea katika daraja mpya katika jina la Yesu Kristo. My God, my Father, Bwana ulikomboa huyo mama, ulimkomboa Mungu wangu, ulipigana na adui zake. Nasema kila adui, every enemy in the camp, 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 I destroy their weapons of warfare. I destroy their weapons of warfare. Kila madhabahu niliyomuinulia kule nyumbani, they did not control her life. I demolish the altar. I approve the altar. I release the name of the Lord to destroy the altar in Jesus' name. Rosha kanaba. Rosha kanaba siya. Wewe. Iwewe paraba. Yo. Yes, yes, to party. To give up on the Kiro. To give up on the Kiro. Let us go there. Let your wish. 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 Nasema no. Nasema let your wish. Oh, your mama. Oh, your mama. Hiyo mama, uchawi wake, huko ndani ya chondo, huko ndani ya chondo, uchawi wake, ameweka kwa chondo, ameweka kwa chondo, ameweka kwa chondo, hiyo chondo, kwa hiyo kisemoto, I set it on fire, I set it on fire, I set it on fire, today is your final, this is your final day, this is your final day, today, today is your final day, today is your final day, today is your final day. Hide the money's altar. God, when you come
Yes, my God. Yule msema Bwana ninaachilia kibali juu ya maisha ya mtoto. Naachilia nguvu za Mungu katika anga yake. Hata kosa pesa za kusoma. Naomba jamii Bwana ile ulivyokuwa katika crusade, Bwana mama huyo akaungana, akaungana na madhabahu haya. Bwana Mungu wa majeshi ukamponya miguu yake. Na ukamponya maisha yake Bwana. Kila roho ya pressure, roho ya pressure, I command you, lose this body. Lose this body. Come out of our life. Come out of our party. In the name of Jesus. Hata kunywa madawa tena. Kuanzia siku ile. Katika jina la Yesu. Ninaweza. Ninaweza. Ninaweza Bwana. No more struggle, no more fights. No more battles in the marriage. No more struggle in the business. No more struggle in life. I connect you now to your new destiny in the name of Jesus Christ. Every altar that has been against your life, witchcraft altars, marine altars, I demolish them. I destroy them by the power of the blood of Jesus. Yes, my God. The spirit of rejection. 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 I command your power. Power in the name of Jesus. Osha kabada. Walio funga maisha yako. Wakafunga maisha yako. Nafungua maisha yako mwanzo. Nafungua maisha yako. Nafungua maisha yako. Nafungua maisha yako. Madhabahu yote ya watu wa ukoo wenu, kabila yako, madhabahu waliokutengea, madhabahu waliokutengea, I demolish the altar. Yes, I demolish now. Futa, twende nyumbani kwenu. Tunaenda kuomba madhabahu. Tuomba madhabahu. Taifunja leo katika jina la Yesu Kristo. This church. May the Lord serve you. May the angels serve you now. In Jesus' name. Kule niliko kutoka kabla kwa kanisa. Mungu akakuinua. Ukawa msaada kwa nyumba ya mama yako. Ukawa msaada kwa dada zako. Ukawa msaada kwa ndugu zako. Bila ulivyowaleta wote kanisani. Bwana Mungu wangu, naomba kumshukuru. Atakapoenda kumaliza the training, atapata kazi. In the name of Jesus. This young man has told in this ministry for too long. Father God, he shall not wonder. Ataweza kuangaika. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Yusufu alipofika pale akaonekana na mtu akilandalanda, he was wondering. Yule mtu akamuuliza watafuta nini? Akamwambia natafuta ndugu zangu. Akamwambia ya kwamba nilisikia wakisema wanaenda dothani. Wanaenda dothani. Huko ndiko alienda. The spirit of wandering in the spiritual desert, in the spiritual wilderness, I command the power to break. You shall not wander in the name of Jesus. It is never too late. I declare your power. I declare the power of God over the life of this young man. Naachilia nguvu za Mungu katika maisha yake. Nafunga kila laana yote ila ndani ya kifo isiyopangwa. Madhabahu ya nyumbani kwao, madhabahu ya baba na babu, madhabahu yote ya pande zote mbili, kwa upande wa mama na baba. Nafunga, nasema utaishi katika ndoa zao na hakuna mtu atakuwa ila wakati wake kufika. Katika jina la Yesu Kristo mwanangu hapa. Bwana ni usima, neno lako Bwana ni nguvu. Naachilia neno, naachilia nguvu za neno lako katika maisha yake. No more struggle, no more fight, in the name of Jesus Christ, the Son of God. Bye bye. Where are you now? Yes, my God. Never shakabada. Tembea nayo.
nafsi yake Bwana, tembea na anga yake Bwana wa majeshi. Hawatakuwa na sisi katika anga yako wenzetu. Nambariki Bwana roho kukataliwa, toka ndani yake na connect with the spirit of favor. In the name of Jesus Christ, lebo kushaka leba, lebo shaka mali rozia. In Jesus' name, nasema Bwana Mungu wangu, onekana maishani mwake, onekana maishani mwana da zake wote, bela kazele mazia, bela zake na ndugu zake, Bwana katika nyumba yao, kuna mateso, kuna kuolewa na shida, kuna kuolewa na mateso, nasema yote, imefika mwisho, in the name of Shakabada, Lambani Shakabada, Lepo Shakaba, Natinago Sako, Katika Anga Yudada, Wasia Sikuyo, Akona Kona, one of my share market, Akona Gusa, one of my share market, in the name of Sina Christ, the Son of the Living God, Labo Sikarabasia, Boko Shakaba, Lepa Sakaba. I prophesy to her that she shall be a prophetess, and that is what she has come to confess. She has gone to confess that, God, my God, you are never too late. You are never too late. You chose Joseph when he was young. Now, kaza kuongea na kupitia kwa ndoto. Umemchagua huyo mtoto. Bwana wa majeshi alileta baba yake na mama yake kwa kanisa. Ewe Mungu wangu, hicho kipawa, hakuna pepo, hakuna mapepo mashetani itaweza kupiga vita kipawa ambacho utampa. Ewe Mungu wangu, utaanza kumtumia kupitia kwa ndoto. Atakuwa na uta ndoto, unampa ripoti ya hii huduma vile inavyoendelea. Kama kuna ripoti Bwana ulio nayo, Ewe Mungu wangu, unataka kuniambia ipitie kwa huyu mtoto. Bwana unasema, unasema ya kwamba kwa vinywa vya watoto wadogo nimeweka neno langu, katika vinywa vya watoto wadogo nimeweka neno langu. Weka neno lako Bwana katika kinywa chako. In Jesus' name. Papa nikasika, nasema ya kwamba hiyo miguu yako haitauma tena. This is the hand. This is the hand of every attack. Walio chukua mchanga wa nyayo zako pale sokoni, kule ulikuwa unaenda kutafuta kazi, nasema kuanzia leo, it is over. It is over in the name of Jesus Christ. You are free in Jesus' name. Kasi ya mikono yako walio sema ya kwamba kwa jina la Yesu. Lebo shakara makasini, lambandika shakara, lebo shakara. Wale wanao tani wani kwenu wote, wale wachiru wa nyumbani, walio funga, wale umajesi jamii yote, mukose kufaulu, na achili ya moto, kwenye ile madhabahu ni wadulia. Manda pawa ni wengulia. Na tena ni usho mbini. Na tika mikono ni mwachawi. Kwa wakisi. Na chile lugu sako ni umashake. Kwa na majeshi. Uinwe tena. Na ukamtumia kwa tia ya tabo. Hata umtumaji. In Jesus name. Like David, you shall be a great man. Like Joseph, you shall be a great man in your life. Your star will shine. Kupatia kazi mpya kupitia haya madhabahu. Natamka ya kwamba hakuna mtu ambaye atakaye kukumoa mamlakani mahali pale unafutenda kazi. Wote watatii sauti yako, na yote yule ambaye atakaye kuinukia, Mungu akamwinukie kwa jina la Yesu. Kuna mwingine amesalia.
This young man is a big, great young man in this ministry. Lord, I declare the spirit of wisdom and understanding and knowledge over this young man. Hakuna madhabahu itampiga vita pande zote mbili kutoka kwa baba na mama. Naomba ya kwamba nyota yake ikangaze. In Jesus' name. Nasema nyota hiyo kijana ikangaze. Ikangaze. Nyota yake ikangaze kwa jina la Yesu. Nyota ya huyu kijana bila nivyo na bidii. Oh my God. Wanafika umri fulani wako teenager. Shetani na waimba wanakuwa mbisi na mambo mengine. Hautaibiwa na shetani. Utakaa kwenye haya madhabahu throughout your life. In Jesus' name. May the power of the Lord rest upon your life from today in a mighty way, like David. In Jesus' name. Yes, my God. Yes, my God. You are the Lord who never fails. Kila umeahidi, unasema katika vinywa vya watoto wetu, umetia neno lako. Naweka kibali cha Mungu. Chuli ya mesio mtoto, akapati kibari pina kachia. Wabili sasa. Uo, haenda. Uo, jini sasa. Uo, lepla. Uo, jini sasa. Unaweza kuchota na kama uko na biashara unaweza kwenda kumwaga kwa kipande yako. Haya maji unaweza kwenda kunyunyizia kwa nyumba yako. Praise the Lord. Hata unabeba mpaka unataka kumwaga kwa mahali na kwa blood pale kwa gate. Praise the Lord. Hata katika njia pana, sema katika njia pana, njia pana at the junction of every road, mwaga hiyo maji. Praise the Lord. Asikimera, kamata wale. Nabu Asha mwode nisaidie kwa noe. Asha nisaidie kwa noe. Kila mchawi, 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 kila mchawi
kila mchawi achia, achia mashake, achia mashake. Kila mapepo uliotumwa, kila mizimu uliotumwa, mashetani uliotumwa, katika jina la Yesu tunakuamrisha toka, achia mashake, achia mashake, achia, achia mashake. Taenda, taenda, achia mashake, achia mashake. Mshike hivyo, mshike hivyo mkono huu, achia mashake, achia mashake, achia mashake, achia mashake. Nikaachilia maisha yake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Achia maisha yake. Lusa, Jesus, achana naye. Naweza kufungua, fungue tu, fungue tu. Msaidie, msaidie kuketi, msaidie tu aende aketi, msaidie aende aketi. Simamishe wewe. Msaidie kusimama tu. Msaidie yo aende aketi. Mapepo yamesha aenda. Amurisha kila mizimu na kila mapepo uliotumwa. Kila mizimu, kila mapepo uliotumwa. Kaika mashaka na kuamrisha. Anza kuondoka. Ondoka wache mashaka. In Jesus name. Na uketishi. Bwana Yesu asifiwe. Simama tu mahali ulipo, tunakwenda kufunga ibada adhuhuri ya leo. Shika mkono wa jirani yako, tunakwenda kusema neema. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana akubariki sana. Kubariki sana, uwe na wiki yenye baraka. Amen. Vitu mengi ninatamani, nina upungufu wa amani, chaki wengine wako nazo na ushindwa shida ni gani?
tamaa ya pesa, tamaa ya mademu, nina tamaa ya nyumba na magari ya kifahari.